Time for bed. Kerame ya kamaro. Nice. Go live, nice. Go live. Kwa yako ni fogging ya? For now iko poa. Kuna vitu tunaficha. Yeah. Nice. You are the song. Sound where? Huh? Sound. Asijaweka boom bado. Bado ni mapema. Amesema wataki mambo ya kamera. Sema mkianza kutoka nje. Maneno hapo. Yeah. Oh. Toro kambia signo ka to dina. Hawezi kusimamisha hapa. Ukisimamisha kabisa utumie mziki. Na. Mziki mjua ikijanga hapa. Watu wa kufimu haitaki kwa hizi. Huko haikujangi. Ni vile huko. Sasa tunatolewa huko, wewe umetutoa huko. Sasa lazima mimi ndio nimezoea hapa. Nisipomwambia mambo ya hapa, huko nitakuwa mnaanguka. Mimi nakujanga mimi hapa. Fuing hii ilifungwa kitambo. Twende huko. Fuing inakuanga. Unaona hapo wale wamesimama nje. Mimi inaekangwa hapo nje, watu wanafika. Kama mwenye anawapea ruhusa. Sawa. Ama tusimame tumai tumekaa. Mwenye wanawaambia, wanaambia kuedangi hivyo. Mimi naanga yangu huko. Twende. Tushoke na kuu. Yeah, beautiful also. Already. Not a day live ni tuna bra oyo era hivi wanako. Hivi ndio iko aje? Watu wataona. Watu wataingia. Tukuzerudia haya. Huyu mwenye amekwambia tu akutaki kamera ni nani? Ni Michael Gengi ila kinya haya. Okay. Kamera haya. Hii ndani kuna vipi? Kulingana na mimi naona. So twende hii pale. Twende pale. Sawa. Morahi bisha. Kutoa kamera mbio mbio. Ninajua vitu nyingi kwanza. Yako hiko fiti sana, uko fiti. Tumefika. Nitasahau aje. Tumefika, kazi umeona bana, kazi safi. Bwana tuko na
Mike, tuwashe hata screen. Akilia screen. Makosaria kana ũmaikĩrie. Makosaria kana ũmaikĩrie. Acha wana. Ndĩrenda kũgeria ũrĩa tũkũmĩka atĩ Facebook na tũtigathũkie signal ya YouTube. Angĩkorwo Facebook ndĩngĩhota rĩ. Kama ni Facebook, tuende Facebook. Achana nayo. Tutabaki na ile link. But we share link na wasa wako wa FB. Nimsikia ati niko na mafans wenye ati wanataka kuonea Facebook. Acha ikae. Stadi ĩno rĩ, ngĩnjĩrire njũke na yakwa. Aha. Sawa. Utavaa juu ya shati? Sasa ni yangu tu ya kujiwekea. Sasa hivi. Hizi lazima nioshe kabisa. Sio. Ndio sijui nani yangu nazo. Zilikuwa 10 pieces. Bei ilipanda. Sijui kama bando zangu zinatosha, lakini hata niungane nayo. Angalia screen. Itatosha. Kwa nyumba na mama ni sawa. Cheki scan tu. Shit. Ina adabu. Ai, kwa sauti. Wape tuhoje. Michael. No umĩkĩra rwĩmbo.
Sawa. Sawa.
ndamuthaitha mutige gukuhaniriria tafadhali, tigai gukuhaniriria, tigai gukuhaniriria. Ndoi mundu ucio ungi hari uma tafadhali. Murimu ni real. Hakika wema
My name is Emily Sialo Wantai. I'm an ICT. Karibuni sana wageni wetu. Ningeomba kama uko na sahani na umemalizana nayo, peana ili itumiwe na mwingine. Nimearifiwa kwamba sinahitajika. Akorobi nadhani hau na niureketie nayo meneane undu ikuoneka nigetha yambiririe icoke kuhuthirwo ni mundu ungi na ni kurathimwo. Wale wamekuja saa hii tunaendelea kupata chakula pale kwa ile laini, kwa hivyo ukiona inapungua tunaendelea tu pamoja ili tuweze kupata chakula na tutabarikiwa. Tuko karibu kuanzisha na naomba wale wanatayarisha watuelezee venye kunaenda ili tuweze kuanza. Wale marasafiri tafadhali mugerie kuharakisha. Wale wanasafu chakula tuharakisha kidogo kwa sababu ya wakati. DJ. Safari yangu natembea nawe. Bwana usehemu yangu. Rafiki yangu wewe. Katika safari yangu natembea nawe pamoja.
pale, kwa sababu laini bado inaendelea vizuri, na wale wametoka mbali sana na watu wa familia wanaenda kwa ile hema. Tuharakishe kwa sababu wakati umeyoyoma sana. Kwa heshima, asante kwa wale wamesimama pale. Wale wameketi, tafadhali twende pale tupewe chakula ili tuweze kuanza ibada yetu ya siku ya leo. Yesu ndiye lango hili, hata sasa ni wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango la mbinguni li wazi. Naomba wale wanapanga laini tusikaribiane sana kwa sababu ya kwa space tu tuweke taihaniriria na usimuganiti. Usimwamini sana. Haya, wale wanasafu tafadhali tuharakishe kidogo tafadhali, na wewe yenu hiyo. Tukipita lango hili, tutatua mizigo tuliochukua kwanza, tutavikwa uzima. Wote waingie kwake. La mbinguni li wazi.
Asante sana, na naarifa kwamba kama uko kwa hii laini na unaona imekuwa kubwa sana, chakula ni aina moja, kwa hivyo unaweza panga laini pale na utapata tu chakula. Ni imwe toka hema, ni hema tu ilitengenezwa smart kuliko ile ingine. Chakula ilikuwa kwa sufuria moja na ni chakula moja. Kwa hivyo ili tuweze kuharakisha kwa sababu ya wakati, wale wataweza kwenda pande ile, especially wale wako nyuma, kwa sababu ile imepungua watu, tunaweza hapo. Ziko sawa,
nisia hamwe. Ukifika Pwani Center utapanda, alafu wale wanaendelea kuingia, kuna chakula pale tafadhali. Na idio yote unaweza panga, umeruhusiwa. Pwani Center, alafu sasa ukiwa Pwani Center utapanda na hiyo rami, utaona chokaje kupanda. Sasa utawaambia ukifika Pwani watu unapanda kwenda na hiyo kila hapa uko na hiyo Mutikanga ndio kwa hebu yenu hiyo. ni wapi hapo mahali huko? Ona vile huko. Jamba hivi wewe. Jadi lah dia nak jual. Dia lah apa dia malah kalau. Kau kan jual dulu.
Sawa.
wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Haleluya, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Ufanye moyo wangu uwe wa kukuabudu Baba yangu, uyafanye maisha yangu yawe ya kukusifu wewe. Maana wewe wastahili. The Uplift Mix with DJ Lebs, the Activator. More vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo nyota yangu, vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako
The Gospel Mix Master.
DJs wanna be. DJ Peter in the mix. This is VDJ Peter 254. This is DJ Peter 254. Hatui kuambiriria wale wanafanya kazi ya kupeana programs waweze kufanya hivyo kwa wakati huu, kwa sababu tuko karibu kuanza officially, na ili tusikue na shida ya kupeana wakati ibada inaendelea. So wale wako na hiyo kazi tuanze kupeana. Naona kuna mzee anaendelea. Asante sana, twende DJ. Haya, wale watu walikuwa wa security wenye wanatusaidia kuangalia magari, tafadhali tunaomba kwa heshima muweze kukaribia mahali kuna chakula, kwa sababu wakati huu itawezekana sana nyinyi mpate chakula. Kwa hivyo watu wa security, wale walikuwa naangalia magari na wale walikuwa kazini sana wakati wageni walikuwa naingia, tafadhali kwa wakati huu tunawapa nafasi hii muweze kupata chakula. DJ.
utapewa, ilikuwa imeshughulikiwa, na kama uko nayo vaa, na usikaribiane sana mwenzako kwa sababu ya sheria za COVID-19. Hizo viti zilikuwa zimepangwa vizuri sana, lakini mumependana sana, mukakaribiana sana. Lakini mukikaribiana sana na mmependana sana, wewe utagojeka wewe peke yako, hamutakuwa sana wengi. Jichunge mwenyewe tafadhali, weka distance tafadhali, ili tuweze kujikinga. Alia maraheana mask, wanya wanapeana mask, tafadhali tupeane. Asanteni sana kwa wale wote wamepanga hiyo mpangilio. Mungu awabariki sana. Tuko karibu kuanza ibada yetu ya siku ya leo, lakini ningependa pale kwa laini waweze kumaliza, ili tualike kanisa waweze kututolea mwili, watuelekeze kulingana na venye wanapaswa kufanya, ili tuweze kuanza ibada yetu ya siku ya leo. Uikare wega, kwina Adwa TV na nimurono live YouTube, uguo uikare ukimenyaga ona ria maiyaga nimurono nginya thi ngima, ona ugisema kibeti ni urono wewe na kibeti na niwe kina pia igawega. Kama uko na kibeti na unajua iko na pesa, weka vizuri, kwa sababu hujui mwenzako anahitaji nini. Wakati wa kulipa karo umekaribia sana, kila mtu anatafuta pesa. Kama uko nazo, chunga mwenzako asilipe school fees na hiyo nini, hiyo kibeti yako. Utawaona hapa juu, tutapeana wakati wa picha, kutakuwa na picha ya waizi watajitokeza. Wale wanasafu chakula, tafadhali tunawapa dakika 5 peke yake ili tuanze ibada yetu ya siku ya leo. DJ
Peter 254 from Nottingham. DJ Peter in the mix. Wale wanakura wamalizie ili tuanze, na wenye wanapiga kelele sasa waanze kunyamaza, kwa sababu tuko wakati wa ibada, ili tumpe heshima mama Mbugua, mama Mbudhia. Inywe online, God bless you. Karibuni sana wale wako YouTube. Hapa ni Naisi, tuko Joro hapa Nakuru, na tuko kwa hii mazishi ya mpendwa wetu Zipora ama mama Mbudhia, na tunawakaribisha sana tuweze kuendelea kwa ibada hii. Sasa hivi ndio tunataka kuanza ili tuendelee, na hatutakuwa na muda mrefu sana. Kwa hivyo kuwa pamoja nasi, na tunakushukuru sana. Endelea kushare na kulike, kwa sababu hakuna siku kama hii haitaonekana siku ingine kama hii ya huyu mama. Kwa hivyo karibu sana we uratuirorera we kuraihu na Kenya, na aria meja afururi kuria diaspora, na aria me guku kuraihu na aria twina guku ni turenyitanira twi hamwe thiini wa igongona ria muthenya wa umuthi. God bless you. Karibuni sana. Ndenda gwita andu aria megukua mwili, wale watabeba mwili waweze kukaribia hapa, ili nipatie kanisa watuongoze kwa hii ibada, watuombee ili tuanze na tutaendelea vizuri. Kwa hivyo wale wanabeba mwili kutoa kwa gari, karibieni hapa na tuelezewe itawekwa wapi. Kuna wakati wa picha, tutapiga picha, wapiga picha ndio watatuelezea hasa mahali iko sawa kuweka. Koguo ndenda kunegera na kameme gaka kuri kanitha nigetha matuhe mweke wa guthii na mbere na igongona riri, Mathe witu ni kumurathima. This one checks Diva and this is Diva dancing, and I'm filling on with DJ. Music right here, right now. Nataka nichukue fursa hii ni sema ya kwamba sasa imefika wakati mwingine ambapo tunataka kuingia katika programu yetu ya siku hii ya leo, na sisi kama kanisa tujiandae kutoa mwili ili tuweze kuandamana pamoja, kwa sababu tunajua mahali tuko ni wapi. Tuko kwa dada wetu mpendwa ambaye
tumekuja kumfariji katika mambo yote, na tunajua ya kwamba siku ya leo tuna mambo matatu ambayo tutafanya tu. Ni kuja kufariji boma hili na kuweza kusomewa neno la Bwana. Jambo la tatu ni kurudisha mwili mahali pake. Kwa hivyo tuwe na funza hii. Tusimame zote katika jina la Kristo Yesu tukaweza kuomba. Everybody, can we stand up? Demwiraga maita maige kone muthamaki uroka. Mundu no ende kwihutithia shati ire yake wonaga areketi uguo. Augage na ningeithirie muthamaki na nĩ maheni. Kwa hivyo tusimame tumheshimu Baba wa mbingu. Tunaomba. Ngai wa iguru, wewe uhiritwo nĩ tha nyingĩ, ũkaihũrwo nĩ ũtugi, no ũkaihũrwo nĩ ũgoci wothe. Nĩ twagũtĩa mũthenya wĩtanĩtio ũmũthĩ, nĩ tondũ Baba witũ nĩ ũtũtuĩte matigari Mwathani. Tũkĩte na gĩtũmi kĩega na kĩiganu nĩ tondũ wa Zipora, tondũ nĩ arĩkĩtie rĩci mũhuro ũyũ wa riũa. Na nĩkĩo tũgomanĩte gũkũ ithuothe kuma Baba witũ ng'ongo ciothe cia bũrũri ũyũ wa Kenya, nĩgetha tũke tumagarie Zipora acoke Baba witũ kũrĩa wamũrutire gatũrũme ka Ngai. Twagĩkũhoya wĩ igũrũ matu-inĩ, ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, wĩ kĩambĩrĩria kĩega, gatagatĩ kĩega, ona kĩrĩkĩro kĩega ndagũthaitha. Baba witũ nĩ watũmenyithia maũndũ no matatũ makoragwo thĩinĩ wa mathiko. Nĩ gũka kũũmĩrĩria bamĩrĩ na gũthomera ciugo ciaku theru Baba witũ na gũcokia mwĩrĩ haguo. Na angĩkorwo Baba witũ ithuothe tũkĩte nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu Baba, tũririkane no tũiguĩrĩre tha. Mwathani tũhe hinya, tũhe ũhoti ũrĩa umanĩte kĩgongona-inĩ. Wĩra ũyũ Baba witũ ũkĩambĩrĩria, Baba witũ twahoya kĩambĩrĩria kĩega, gatagatĩ kĩega, nake Baba witũ na kĩrĩkĩro kĩega kĩna roho, ũkorwo hamwe na ithuĩ mũthamaki wa thayũ. Mwathani magongona mothe mangĩrutwo, Baba witũ twĩhotha tha-inĩ ciaku cia mũtharaba, nĩgetha ũtũtuge no twĩke wega Baba. Nĩ twahoya nĩ tondũ arĩa ũtongoririe kuma mwena wa Nairobi, Baba witũ na wamakinya gĩikaro gĩkĩ kĩa Naici. Ũndũ ũcio kuma na gĩtĩo Baba witũ cirogũcokerera. Maũndũ mothe na mĩbango yothe kĩgongona twamĩiga moko-inĩ maku, tũmenye atĩ wĩ kĩhoti wa mothe. Kũigua nĩ waigua kĩgongona, kũhingia nĩ ũkũhingia. Ũtatũ-inĩ waku mũtheru, Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia na ithuĩ tuge ameni. Amen. Ndũgũikara thĩ tondũ nĩguo wega, na nĩ wega gũgĩathĩkaga. Kanitha ũkai na hĩndĩ ciothe Bwana Yesu asifiwe. Nĩndatonyio handũ hangĩ. Kuna wengine wametoka sehemu za diaspora na kuna wengine wametoka Kenya yetu, kuna wengine wametoka Naishi, na mara nyingi tumezoea mother tongue, lugha ya mama. Kwa hivyo tutachanganya ili Bwana akaweza kuwa pamoja nasi. Kanisa nasema hivi, tutolewe mwili, tuwe na kigosho. Na wakati tunasifu, hatusifu kwa sababu ya Zipora. Zipora ashamaliza kazi ya yeye, ndiye anajua venye waliapiana na Mungu dakika ya mwisho, for the last minute. Lakini sisi tulio hai, the Bible says, kila kiumbe kilicho na uhai kimsifu nani? Mungu. Kwa hivyo kama una miguu utakaa hivyo, kama una sauti utaitumia. Kitambo unyaganywe, sawa sawa. Kwa hivyo chukua paragumu, tusifu Bwana, hatusifu Zipora. Zipora amemaliza. Kwa hivyo tukaribie. Vipawa tafadhali, na mukidua nitaendelea. Ukinyukia ukaora jara kerire matui aneto negakinya kauroke na moragire gaga ibotaria na kagezo demo akwaya na kunyata iedi
ina. Okay, thank you. Tupigie kanisa makofi mazuri. KAG, God bless you. Mmesifu vizuri sana. Nimewapenda. Ndenda kanitha ucio. Kabaigi guku ni kuigia. Ino thamire ku. Tiga rucio twina kibatithio gwitu ingiarara guku. Ngai igoro ria ndaririkana kigocokia. Ngai. Ndio mwakena. Mumefurahia hata kama kuna Ngai areo moyo. Bwana asifiwe. Na kiupege gothe ki moyo giki atia. Yana microphone ino. Yeni, thondeka mahiga hau. Tarore DJ hikũrania nyamũ ĩyo na nĩrona twĩ live. Kwenda gũtũcambithia thĩ ng'ima. Tũrona nginya rũraya. Ngai, nginya thũngũ. Nĩmakenaga rĩmwe. Ĩno ni MC. Bwana asifiwe. Naitwa Reverend James Waweru wa kanisa la Victor's Worship Church huko Githurai 45 pale Nairobi, na Yesu ni Bwana. Nimeokoka, sema amen. Lakini kwa leo mimi si pastor, sihubiri leo hapa. Kuna wachungaji ambao wako na hii kazi. Mimi nitakuwa master of ceremony na nitawapeleka vizuri sana kulingana na venye Mungu ataniongoza. Sema amen. Unipende nikiwa hivyo. Pengine nitafanya madoido usidwe. Huyu pastor na yeye anafanya mambo gani? Dewira. Niko job. Kai. Alikuwa ukinya musingi. Rorosi mliganete mwile. Angalia mwenzako mwambie nakupenda. Lakini ujichunge. Kuna COVID. Usinikaribie sana. Juu hata mimi sijui kama nimegojeka. Na sijui kama wewe hatujapimwa. Ukikaribia mwenzako sana, sauli zako. Mimi nimekuambia. Na mimi hata huyu wa kamera simkaribii. Kwanza wacha niongeze mita moja. Bwana asifiwe. Lakini tuamini Mungu, hakuna mtu ataambukizwa ugonjwa mahali hapa. Sema amen. Hapa hatuna wakati mwingi kwa sababu hatujaruhusiwa kukaa sana kwa umati kama huu, na mnaona serikali iko hapa. Kwa hivyo tunaweza fukuzwa kabla hatujamaliza kazi yetu. Kwa hivyo nitawapeleka haraka sana. Wakati ambao umesalia tutumie vizuri, na nimearifiwa kuna watu wanaenda mbali. Wale wa hapa na wale wazee na wale hawaelewi hii lugha, tutaitumia tu kidogo kidogo, tutachanganya kwa sababu kuna wengi sana hapa ambao hawaelewi lugha ya Kikuyu. Tumezoea sana kama hapa kuongea kwa lugha ya Kikuyu, lakini sasa tutachanganya zote ili tuweze kuwa kwa ibada moja sisi wote. Si ndio? Si ni kweli? Ngati wososo. Na mwatakira twaria nginya Githweri. Yeah. Mumekubali tuongee mpaka Kikuyu. Yeah. Na githomo na moko nyita. Kai, hemwathomire. Leo nataka kualika watu wa kupiga picha kwa sababu tumeanza, na kuna mzee alikuwa anatukaribisha mahali hapa. Sijui kama ako tayari. Walio kutunyita gogeni ili tufuatilie program vizuri. Kama kuna yule mzee alikuwa na hata na Githweri kutukaribisha, kutushika mateka Toka mudhuri utonyite ogeni. Mpigeni makofi anapokuja. Karibu sana. Sanitizer
sanitizer haraka sana na tuwe kanitha-inĩ macio makofi kilivia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time, especially today. Mimi ambaye nimeitwa hapa ni mzee ambaye anaitwa John Kafuru wa Kaguta. Zaidi ya hapo, Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Na shiriki katika kanisa la Presbyteri la Afrika Mashariki Nyandarua, na nimepewa jukumu ambalo sio ndefu sana, ni kuwakaribisha katika kikao hiki cha ndugu yetu Kamau. Mimi na Kamau tuko first cousins, na baba yake na baba wangu walikuwa wa mama moja. Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika kikao hiki. Kila mtu asikie akiwa nyumbani, karibu na nyumbani. Tunajua tumetoka sehemu nyingi za Kenya. Kuna watu ambao wametoka Nairobi, wengine wametoka Nyandarua, wengine wametoka Baringo, pali mpendwa wetu Zipora ametoka. Nyote msikie mkiwa pahali ambapo panastahili. And we are not taking this one lightly. Tunawashukuru sana kwa sababu Mungu amewawezesha kufika katika kikao hiki. Kwa hivyo kila mtu asikie akiwa pahali ambapo panastahili. Kwa sababu ya mahitaji ya kimwili, tuko na some movable toilets upande wangu wa kulia. And then pale karibu na nyumbani kuna pahali pengine ambapo watu wanaweza na waweze kujisaidia. And just in case utahitaji kitu kingine chochote, tuko hapa, sisi tunaishi game, tunakaa kama ndugu na dada. So ukimpata mtu yeyote ambaye yako hapa, you'll be directed to the right place. Otherwise, thank you very much. MC, karibu, Mungu awabariki. Amen. Pigeni makofi. Asante sana kwa kutukaribisha mahali hapa. Hata wewe umekaribishwa, ujisikie uko mahali panapofaa. Na wale hawaelewi Kikuyu, Kiswahili, naomba mtuwie radhi. Sisi wa Kikuyu Kiswahili yetu ni ile Kiswahili fani. Kwa hivyo ukisikia mtu anaongea malisema anatoa kwa Kikuyu anapeleka Kiswahili. Sisi tunaongea Kiswahili ya Kikuyu. Ndio maana unasikia wa Kikuyu lugha ya Kiswahili ni gumu sana. Ile wanazoea sana ni Kiingereza, lakini si wengi wataelewa hiyo. Si ndio? Si unasikia hata mimi nasema si ndio, si ndio. Hata mimi yangu bado kuna maneno hata siwezi kusema. Nikisema pale na unaweza sikia nikisema kulia. Kwa sababu natafuta Kikuyu inasema aje kulia. Ni pale. Kulia. Haria. Palea. Kwa hivyo mtuwie radhi, tutaendelea vizuri. Nitogo vio bega, Ngai mũrathime. Nataka kualika Mr. Kamau kwa sababu tumefika wakati wa picha ili weze kupigwa picha. Tuko na picha chache sana. Kama hautapata nafasi usikasirike, ni kwa sababu ya wakati na kulingana na komiti venye walisema ni picha chache sana zinapigwa hapa, lakini kuna video inaendelea, kwa hivyo kila mtu anapatikana kwa picha. So ningeomba kwa heshima tumkaribishe Mr. Kamau weze kupigwa picha na tumpigie makofi. Amejipa nguvu sana na ni mundu mwega na murathime. Ngai ari ogite-ini na ndahana mundu. Amen. Eko huriro biza hapa. Mnonye dereherwo giti nigetha after hiyo tutakuwa na watoto wa mama Budhia. Sijui kama inatoka mzuri mtu wa picha ama hiyo hema irudishwe nyuma kidogo. Nahitaji mwangaza zaidi. Kwa sawa.
watoto wa Mama Budhia, kujeni wako area. Tuharakishe kidogo kwa sababu wakati umeyoyoma sana. Ile tukamwe mwena uria na kamwe mwena uyu uguo uno mukuru haha meiga ni inyuothe riu bisa tondu ni ihuragwo na maski ri mundu ni amenyaga nu tutajua ni nani na nyamu hizi nezi zuriga tunubiga pata toa kidogo piga picha mzuri utaha kila ruine dala itoe tu hapo haya wazazi wa Baba Budhia kama wako karibu Negi. Oh, hiyo imeisha igwe. Imeisha. Tutabaki na Baba Budhia hapo, alafu sasa hawa wengine wazazi kama wako area, kama kuna mzazi ako area wa Baba Budhia anaweza kuja. Ashiari Kamau. Akorowe hakuri nake mudehere tu maito, karibu sana. Tukimaliza hiyo kama wazazi wa Mama Budhia wako area, wale wako wanaweza kuja after hii. Thank you. Okay. Asiwageni wameguka. Kama wazazi wako wa Damaravini kama wako naomba wakuje. Kunae? Okay. Tuharakisha kidogo. Haya, hali roka. Kuna okay. Ano leo thank you. Mtasimama tu hapo, hawa waondoke ndio mpigwe sasa peke yenu. Mamiru ndio mko hapa kwera na waya mahururu na itha wa Budhia. Ndio kuthika roho. Arafu brothers and sisters wa Mama Budhia. Brothers na sisters wa Mama Budhia, mjitayarishe. Najua nyinyi mtaweza kuharakisha kidogo. Ni harika.
Iko sawa? Haya, asante sana. Brothers and sisters wa Mama Budhi wa Zipora. Mara ya kwanza. Au najua kuna haraka hii. Good. Good. Haya, gawaneni vizuri ndio ipatikane nyinyi wote, wengine pande ile. Alafu brothers na sisters wa Kamau wajitayarishe after this. Tunaenda haraka iwezekanavyo kwa sababu kuna watu wanaenda mbali sana. Brothers na sisters ya Kamau aria muri ukai mwingire thutha weno. Brothers and sisters wa Kamau. Haya, haraka. Piga picha. Toa mask. Wewe kile mask mtu. Haya, cousins wa Mama Budhi. Cousins kama wako area. Kuna cousin. Haya, cousins wa Baba Budhi wale wako. Mathie kahora makahurwo magithiaga nigetha ikonekana andu acio mari rugendo-ini. Mahuragirwo ku mundu agithiaga riu agira ekiuma wega muno agithia ini uri akinya na kagoti mianure hueri kasi nzi matikona maundu inda uri yendete uguo muikarire ucio nyindete kahua uguo Aya, ndenda gwita committee wale watu wa committee wa Nairobi. Ilikuwa Nairobi. Committee wa Nairobi, committee wale walikuwa kwa committee wakiongozwa na chairman. Mefanya kazi nzuri sana. Wengi halio rasamanitie nyinyi mlikuwa mnakutana mahali. Kujeni, tunawatambua sana, nyinyi ni watu wa maana sana. Alafu tufuate na komiti ya hapa nyumbani, wale walikuwa wanapanga hapa nyumbani. Mfuate hiyo picha yenu, hii yenu inakuja. Asanteni sana. God bless you. Komiti ya huko, wale walikuwa wana komiti wa hapa.
Haya, komiti wa hapa kujeni. Asante. Asanteni sana. Hao ni wana komiti wale walikuwa wanapanga mipangilio ya hapa na wamefanya kazi nzuri sana. God bless you. Ule tutina menya na ligwa rokiretane arena nyamwe no kuitikira mulimu na ni wega. Usirika ya kurathime. Kulikuwa na komiti nyingine ilikuwa inaongozwa nani? Na ilikuwa inaongozwa na Kipkeda, yani komiti ya Kipkenda. Kujeni, mmefanya kazi nzuri sana. Ningependa kuona Kipkenda, hiyo jina nimeipenda sana. Kipkenda Rutamask. Ni good Kipkenda. Amebakisha moja afike 10. Keda kwetu ni 9. Amebakisha tu moja. Ni kama vile mimi ni MC, nimebakisha moja tu nifikise MCA. Daendelea tu pole pole. Haya, aunties wa Zipora, aunties. Hawako. Hawajakuja. Wako wapi? Kujeni aunties. Wasipora. Aria mahikanetie guku kama umeoa hapa. Wakina Kamau ukuje after hii picha. Gotiri mundu uhiketio guku. Aya, leke. Ane antia Azipora. Jesi kamuni onani no hurirwo ho. Hata mimi nitapigwa hiyo. Watu wengi. Yani. Kai. Ebu aya nea. Tumeita picha ya nani? Aunties. Wetata wawe. Ni auntie wa nani wewe? Wewe unamuita auntie? Sawa. Hata mimi basi. Mutiraro liana gukudu. Aunties. Desajo. Okay, nejaga. Aunties, ikara hivi. Kaeni chini. Sasa naita aunties. Wale walikuwa wanaitwa auntie na Zipora. Hao ni wale walikuwa wanamuita auntie. Kama kuna mwenye anaitwa auntie na Zipora kuja. Ndio nilikuwa nimeita siki. Ama wamepigwa. Hao. No. Wale wameoa hapa. Kama umeona hapa kuja upigwe picha. No mama uitaka tata. Na no male hao tu ndio walikuwa namuita auntie na hao ndio auntie yao yake. Kwalo. Alia mahikaneti guku. Jaba ditu. Cheki tu Eno musi utagethina. Musi kwa nyuko hikaneti ndi andu taruta uyu. Atwigeta tene mwa inio yoke. Ni mundu nene. Haya. Kai.
Mathini akenaga nĩ gũkorwo na ciana ndongu. Ini kama uona nĩ athera thithi. Very good. Very good. Aya. Wale anti aria marataka Zipora tata othe ni mahuru nginya mwena uyu ungi. Aya amutigiuke. Hiyo ingine anti wale walikuwa namuita anti wa pande hii ya Kamau, kujeni haraka. Na muona mwena ule ungi uria wiyurite. Tutoka guku tuconorithie. Tumugukita muriana. Imuduizia guku gitu juga ni ndete kuhuru bisa. Ni kumira ndu diendaga. Afuedi. Yeni, wo koguo. Inda, twende. Bani uri kibe. Na bisa ni gudhiga gathira. Ewe gene ya kanisa tunamalizia kanisa. Wale walikuwa na shiriki pamoja, kujeni kanitha matinoka Maria huko Pedro githoma kanitha uyu thini Nui kanithona ni wonanagia andu acio bahana atia warwa haria mbere. Wewe irorere tu. Andu kanitha Ngai amurathime. Ruta maski tugakumenya. No kwa ihinda inini. Mutungatiri niguo mwega ni hitha. Ndironekana. Sawa. Kwanza wewe. Nigukuhurithia nawe bisema. Haya, aria maretagwo tata ni Zipora amwena uyu wa Kamau ukai akorwo mwikuo. Asante sana kanisa. Aria maretagwo tata tugerie kwihikama. Ni ngwirwo njikaririe igongona riri na nie ndirageria kumutwarithia na ihenya. Na ndigenda kuthera mahinda ma kanitha tondu niyo marituhe mwerekero uria wagirire muno. Tata na wowe tata wega tata ndimwendire muno tata mask mama tata wewe wi mwega muno we uria tata muhuria giuka inda Ngai madugajire kiwaga Mami akuru Kamau ndamenyithio ndimuhe mweke uyu na ne muthuri ona uyu nyandekeire mbica na nona uria nyongereire nyingi aria mami akuru. Thank you tata. Ni hari tata wa ngararia ha Ndio na takwe mathiko magaga tata wa ngararia. Uigua master of ceremony we MC tata wa ngararia anira tata wa ngararia akagirwo riko katike kwa gatekau Inyuĩ taine tutoto mumaha mwakorwo mukano we akania biu hai ndio kaigua amenuga okora tata ya amenuga eno we akanirio hana nyau
Muthenya ũmwe ũkanyitagĩrĩrwo gatĩ ũguo ikare thĩ. Tarore ũcio tirone ndekeirie kũhũthĩra ngĩgokĩra nĩwona. Athiĩ kwendwo arĩ kairĩtu. Kwendwo ahiũkaga kwendwo ekagĩra tũkuhĩ nginya ũguo agĩruta mbĩ na akoha njuĩrĩ mũcũndũ. Aya niĩ ndirona hũra mbica ĩno, hũra mbica ĩno, tiga hii picha nĩ ndĩrauga hũra mbica ĩno, tiga roria mbica nakũu na ndũkahenia atĩ nĩ kũhũraga, piga watu picha. Hũra ĩyo, hũra ĩno. Ithe ndũrarĩhwo nĩkĩ? Hũra ĩno, hũra ĩno, hũra ĩrĩa, hũra ĩrĩa, hũra we ũgĩtibatiĩ ũrĩhwo. Nũ ũtanahũrwo mbica gũkũ? Kuna mtu hajapigwa picha? Hũra. Sonyo. Wewe utahurwa picha. Kuna mwenye hajapigwa picha? Sisi wote tumepigwa picha, kwa hivyo hakuna makelele na hakuna picha ingine itapigwa. Sasa tunaendelea. Asante sana. God bless you. Thank you Mungu. Thank you. Nataka kuendelea na program. Kuna wale wanaongea siku ya leo kwa maneno machache kwa sababu ya wakati, muda hauturuhusu kukaa zaidi. Naomba mwenye atatuongelesha akuje kwa haraka. Wa kwanza ni wa familia, anaitwa Grace Kagute. Kaguta. No ndio twathomaga a na e i o nĩ ũrĩa rĩu handĩkĩtwo gũthomaga ndona tarĩ kumbe nĩ haya nĩ ũndũ ũmwe na Museveni. Yoeri warĩtigire kũ? Jojo ũyũ nĩ ahana kwaria mũno kũringana ũrĩa mwamũigua. No ngake ndinona ndagĩka ĩmwe haha akĩrĩ ciugo igĩrĩ cia hinya tiga one sanitize wewe. Ũyũ nĩ mũhiu ũyũ ũcoke ũke haha nĩgetha oyo nĩ kũrĩa Amerika. Thank you. Wenye wako upande wangu wa kwanza nitangulie na familia. Wenye wako upande wangu wa mashariki, wenye wako upande wangu wa magharibi, kusini na kaskazini, wote na wasalimu, hamjambo. Muriega. Wale ambao wananisikia popote walipo, ningetaka niseme tumefurahi kama wanafamilia kwa jinsi mumekuja. Tunasema kwa Kikuyu gotwete kabu getomine towe modu aragodeajaga ke. Sisi kama wanafamilia hatungeweza kujishikilia, hatungeweza kufanya yale ambayo mmetusaidia tukaweza kufanya, bali tumeweza kufika hapo masaa yale ambayo tumeweza kufika kwa sababu ya nyinyi kutushikilia. Kwa hivyo kwangu mimi nashukuru kila mmoja aliye hapa, mdogo, mkubwa, kila mtu, mtoto, mzee ambaye yako hapa. Nawapongeza, nawaambia muweze kuwa watu wa kushirikiana na kuweza kushikiriana, kwa sababu sisi leo ambao tuko na msiba wa dada yetu Zipora, lakini pengine kesho ni kwingine. Kwa hivyo tusipokuwa na hiyo hali ya kushirikiana, mimi najua hatutaweza kupiga hatua hizo za mbele. Na kwangu, kwa niaba ya familia,
ningetaka kuwashukuru na niseme yeyote aliye hapa na anajua mwenye hajafika kikao hiki ambaye aliweza kuwa na sisi jana au tangu wakati jambo hili lilitokea, amfikishie shukrani zetu. Na MC, hata na wewe utafikisha shukrani zetu kwenye unaenda baada ya kutoka kikao hiki. Kwa hivyo wote na washukuru na tuweze kuwa pamoja kwa sababu ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na ninasema kwa kila mmoja aliye katika kikao hiki, siku za kila mtu zimefanya nini? Zimehesabiwa. Saa sipora ndizo zimetimia. Sisi hatujui kila mmoja aliye hapa siku yake ni siku gani. Kwa hivyo tuendelee kushirikiana, tuendelee kushikiriana, ili ndio hata mzigo ukiwa mzito kiasi gani uweze kuwa mwepesi wa kuweza kubebwa na familia. Kwangu asantini, asantini, asantini. Nimemaliza. Karibu. Sabaduke. Thank you. More iruwega. Mpigeni makofi. Asante sana, tumeshukuru. Tuko na mnenaji mwingine ambaye ni, na tutaenda kwa haraka sasa. Nimesikia kuna mambo mingi sana. Kuna chairman wa Nairobi, Bwana Mwangi wa komiti ya Nairobi, ndio atatuongelesha kwa ufupi na utabarikiwa. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Francis Mwangi. Kabla sijaanza kuongea, ningependa kutambua uwepo wa viongozi wa kanisa wote, wa makanisa yote, madhehebu yote. Pia ningependa kutambua uwepo wa viongozi wa nyanja mbalimbali za serikali. Yangu yatakuwa ni machache, na niko hapa kutoa rambirambi zangu kwa niaba ya komiti ya Nairobi. Pia nitoe shukran za kipekee kwa wale wote ambao tulishirikiana nao kule Nairobi tangu wakati tulianza hii safari ya mwenda zake Zipora. Tuliweza kukutana kule nyumbani, watu wengi walijitolea, na tunashukuru sana kwa sababu matunda ya kazi yetu ambayo tulifanya kule Nairobi inadhihirika wazi na inaonekana, ama sivyo Wakristo? Kwa hivyo natoa shukrani zangu kwa wanakomiti wote wale walikuwa wanakutana Nairobi mjini. Bwana Kipkenda, tulipokea bahasha yako. Pia wale wote wana Kinoo ambao pia walikuwa wakiingia katika mji ule wa Mr. Kamau, tumefurahia sana kwa yale yote mliweza kufanya, kwa sababu kama si nyinyi, kazi yangu mimi kama mwenyekiti isingekuwa nyepesi, lakini mliweza kuifanya kazi yangu kuwa nyepesi. Kwa hayo mengi na machache, langu ni kumwomba Mwenyezi Mungu airehemu roho ya dada yetu pahali pema peponi. Asanteni. Thank you, Chairman. My brother, diuga no ari mwingine. Tuturaga na muthuri ucio na ndora ni muthuri wa kiama thayo. Kurai muthuri ucio rohi wega. Twina mundu ungi, twina Kagutongi, na niwe gutwariria ta chairman wa family. Koguo Bwana Kaguta, kuja. Karibu sana. Tuguta tutukamenya tutrokate. Kana no tumwe. Bwana Yesu asifiwe. Nionyesheni kwa mkono kwamba tunamsifu Bwana Yesu. Mwadhani ya gosho mwenosho. Yangu kwanza ni kushukuru kila mtu ambaye ameweza kufika hapa. Majina naitwa Silas Kaguta wa Githaiga. Kamau ni kazini yangu. Kwa hivyo Zipora pia ni kazini yangu. Nimekuja kuongea kwa niaba ya familia kwa sababu baada ya kupigiwa simu
na brother-in-law Kavu, my cousin Kavu, ilibidi nitafute Mr. Kamau siku ya Sunday baada ya kutoka kanisani, niweze kumpatia pole na pia niweze kumwambia ya siku ya mtu ikifika hakuna vile mbona. Kwa hivyo tukakaa chini tukashauriana. Kwa hivyo yangu leo ni kushukuru kila mtu. Kamati ya Kino ilibidi tukae chini na Mr. Mogi, baada ya kukaa nikijaribu kutafuta chairman wa hapo. Mr. Mogi tukampata na akakubali. Na pia nirudishe shukrani kwa area OCS baada ya kumpigia simu kamuelezea mambo ya mkutano wa leo, kwa sababu hii ni kanisa. Tukakubaliana kwamba atapatiana security na pia Madam Chief, kwa sababu hatungetaka pengine tuwe hapa na kuwe jambo ambalo si mzuri. Na hilo lingine pia ni youth ambao tuko na wao katika eneo hii ya Rare. Anakaitwa ni Moraga ni Johi. Unajua sana lazima ninaongea nikiwa kiongozi, kwa sababu lazima niimize tabia zetu za kama jamii. Tunafaa kuziangalia namna gani? Tunafaa kurudisha jamii yetu namna gani? Ndio tuweze kupata mwelekeo wa Kikristo. Na la mwisho pia nashukuru kanisa, Reverend Esther na pia Reverend ambao tulikuwa naye kule Nairobi, kwa sababu ya kukubali kuwa na sisi hapa kwa sababu ya hii kazi ya Mungu. Nimesema ni asante. Na la mwisho, kwa sababu pia mimi ni mwanasiasa, ninaongea kwa niaba ya watu wanaishi Rare. Na ninaongea hata kama pengine area MP ataenda Abuya, kuna sehemu ambayo ya Mirera imeachwa kama nchi ambayo eneo haieleweki. MCA kama kwa hapa ama kama atafikishiwa ripoti, hatujafurahia. Stima ziwekwe, zifikishwe huko, barabara pia ifikishwe huko, na pia watu wote wa Rare waweze kuheshimiwa kwa sababu pia ni wapiga kura. Na la mwisho pia tuangalie vile ambao bahari inaenda, mto benye inaenda katika taifa letu. Tumeelewana? Kana sawa? Tuelewane. Nimesema tuangalie venye bahari inafanya nini? Inaenda hapo, nimemaliza sasa. Heka udogo tumeelewana na lugha hii hadi udogo. Nimesema nimetumia lugha gani? Gararan? Simeelewa bahari venye nimesema. Mto venye inafanya nini? Inateremka. Kwa hivyo inateremka upande mmoja, inateremka ikipanda juu. Asanteni. No Takikuyu. Ni kama tu Kikuyu. Igaragarie. Igaragare. Garagarani. Kwa hivyo watu ni Kikuyu tu. Ndio tunapendana, ndio maana tunapenda Ruto. Yes. Hora ikaguta rohirwega. Ona ni kwaria maundu ma thirikari. Thank you. Twi na mundu ungi ukwaragia handu-ini ha arata aretwo Kipkenda. Handu-ini ha na nigua Gikuyu. Next time ukue Kikumi. Karibu. Simama hapa uchukuliwe na hapa. Asante sana MC. Mungu ni mwema na kila wakati. Asanteni sana. Vile MC amesema jina langu ni Kipkenda. Amesema nitaongea kwa niaba ya marafiki, lakini hapa nitakuwa na kofia mbili MC, kwa sababu huyu Baba Budhia na mimi tumeoa familia moja. So mke wangu na Sipora wako dada. So niko hapa nikisimama kwa niaba ya marafiki wa Baba Budhia, na pia huyu Budhia kwa lugha yetu huyu mnaita Lemenyi. Ile mtu mmeoa boma moja mnajiita Lemenyi because you are brothers in one way. So Baba Budhia na watoto wako wote, familia, mi kwa niaba ya marafiki yangu na watu wangu wote,
wamenituma niwape rambirambi za pole kwa kumpoteza mke wako na mama ya watoto na pia sister ya wengi na mtoto ya wengine. Tunasema pole sana kwa sababu tangu mwoe huyu Sipora nimewajua kwa ukaribu, tumekuwa pamoja Nairobi. Kwa kila shughuli tumekuwa tukifanya, tuko pamoja. Na nasema kwa kanisa hii ni family walikaa pamoja sana na walikaa chini ya kanisa na walimcha Mungu sana. Na ile attribute moja nilijua kwa Baba Budhia na Mama Budhia ni watu chupafu kwa kazi. Hawa ni watu wachapa kazi, si watu ya siasa. Najua Bwana Kaguta huko saa ingine anachapa kazi lakini mwanasiasa, lakini huyu ndugu yake huyu ni mtu ya kazi. Kama wako na maneno mingi, hata mkimkuta kwa social place ataongea moja mbili, anaangalia contract yake imefika wapi. Pia huyu marehemu nilimjua kama mtu wa bidii sana, ni mtu alijitolea kwa kazi. Hata kabla hajaanza biashara yake alikuwa anamfanyia kazi rafiki yangu mmoja Bwana Solomon Boit, nikamjua kutoka huko. Na huyo mwajiri wake wakati huo alikuwa anasema bila huyu hiyo ofisi iwezi ikasimama. So Baba Budhia na huyu mama amepumzika, najua mumelea watoto vizuri, na tutaomba Mungu kwamba hao watoto wataendelea na ile standards mumeset ya kazi. Budhia mwenyewe, Alvin, Margaret na wengine mfuate vile baba yenu atawaambia, mkae karibu sana na sisi, tutaombea Mungu kama wale jamii karibu. Najua hapa naishi mpoteza mmoja wenu, na tunasema Mungu ataweza kumrehemu pali ataenda. Asante sana. Asante sana, God bless you, na uendelee hivyo hivyo na hiyo moyo. Niko na list. Sisemi maneno yangu hapa, na ile list nimepewa mimi natumia kulingana na venye nimepewa. Kwa hivyo usiseme ninakuweka sana, na kulingana na venye naiona. Mchungaji nafikiri atasimama kidudhae mwananu saa 1:30 hapo hivyo. Tuhubirie bae saa 6 usiku, tutakuwa tumemaliza hii maneno kulingana na list. Tuko na neighbor Nairobi anaitwa Waziri. Mahali popote ulipo Waziri, wakati huu ni wako. Waziri wonderful. Uliganitia na mundu to. Tusimame aje. Sunipeleka hapa hivi. Hivyo. Inanichukua. Haya, Waziri, karibu sana. Karibu sana. Kwa ufupi. Kiugono. Damu gaiya bure gaiyoze. Ni daroga ma Samuel Gishuru wa Gicanga na ithe wa Budhia na nyina wa Budhia riria mokire kino matukorire ku na tukimanyita ugeni na nituikaranitie nao na njira njega kumagia mucii kiwira maundu mothe nitukoretwo tukinyitanira nao na koguo ni arata aitu a hakuhi muno. Ndingĩhota kwaria maingĩ ma nyina wa Budhia tondu ndirakoragwo nake o muthenya wĩra-inĩ ũrĩa arutaga. Niĩ ndĩramuonaga o muthenya ndingĩraninire mũthenya ũmwe itamuonete nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tũrarutithanagia hamwe nake na ithe wa Budhia taguo. Nĩndakiuga nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩu tũrahetwo rĩa gũikarania na nyina wa Budhia. Ngai aromuiga handũ hega. Thank you muno. Ngai akurathime. Riu nitukwaririo na ni uria mararutithanagia wira hamwe a business aretwo Vima Hardware,
haria hothe uri uria ukwaragia handu-ini handu aria marutithanagia wira uka Vima na korwo nduri na bwana waku utari na wira mwarie na muthuri uria gukwandikira mwana uyu ndari thina na mbeca. Karibu sana. Asante MC. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nimesimama hapa naitwa Vima. Tumekuwa tukifanya biashara pamoja na Spora. Tumekaa kwa muda mrefu. Na mimi bila najua Mama Budhia ni mwanabiashara, ni mtu ambaye dedicated kabisa na kazi yake. Akifanya kazi yake alikuwa makini sana na ni mtu mwenye bidii sana. Alikuwa anaamka mapema sana, hata customer wake wanajua ukitaka kitu kuchukua kwa duka yake mapema sana, ile duka inafungulia kwa mapema sana, hiyo area ni duka lake. Sasa ameasha watoto kina Budhia ndio wanaendelesha kazi. Pahali Budhia mtakuwa pengine mnaona kuna kitu ile hamjui, tuko tayari, tuko karibu. Tutakusaidia Budhia uendeshe hiyo kazi na baba yako pamoja, ili ile kazi mama yako amefanya iweze kuendelea. Sisi hatuna mengi kama wafanya biashara. Ni kusema asante na tuko pamoja. Asante sana. Gwenda kuulia tiri. Nyo hai moto hiyo. Ule tiri. Ebohunu. Kai. Uwa mende kana kate ni muhutu. Very good. Ya mwana ne uga kana we na bia. Utie bodo za maraga atari. Ere ndari muthini ndakoragwo hana o. Ugo ne gukwira ni ndikindu. Bwana asifiwe. Nataka tuone kama tuko na mnenaji wa serikali mwenye atatuongelesha, rais wetu mahali popote alipo, kwa sababu ofisi ya chief inaitwa aje hapo kwa gate. Ofisi ya nani? Nani yako ndani? Sio ni rais wetu. Karibu sana. Amesimamia rais. Horai ndo agai wewe. Karibu. Na toro neo mema wa thori tareke. Musadi taisi. Eni. Karibu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Gladys Wanjiko Geshuru na niko na mwenzangu hapa. Ningetaka kumwalika awasalimie, alafu niongee hayo mengine. Karibu madam. God is good and all the time. Chamige yomune. Kwanza ni kuwakaribisha, hata kama nina chief mwenzangu naitwa Madam Jane Wangoi, naibu wa chief kata ndogo ya Naishi. Sitaongea mengi juu ya masaa, and again I'm on annual leave, lakini nataka kutoa fursa hii nimpatie Baba Budhia pole zangu. Baba Budhia simjui sana kwa hiyo familia ya Budhia, lakini mama Kafu sisi ndio huwa tunampatia security. Najua vijana hao wengine Kafu, Jenga, Kaguta mwenye anaishi hapa, warembo na wajua mmoja, na leo nimewaona kadhaa, lakini nataka tu kuambia mwehe hinya gaini amwendete. Wakati nilikuwa tunaona vile watoto hao wametokea waine, kuna mambo nimeambia Mungu tu kivyangu, that God, you deserve praises. Kwa hivyo wewe hinya kule mahika niye hawakulea mtoto, lakini we have seen wonderful children.
Kwa hivyo si huyo ni Mungu mwema? Na kwa nyinyi upande wenu, hizo siku mlikuwa umepewa Zipora. God has been faithful. God is good. Muendelee tu kumshukuru kwa sababu ni mwema. Mimi sina mengi kwa wakaji. Tuendelee tu kukaa vile huwa tunaendelea. Kiswahili ni venye tu MC amesema, hatuijui sana, lakini we know the other part of Kiswahili. Asante MC. Endelea madam. Okay, asanti. Sirudi majina, lakini kwa mwenye anaweza kuwa amesahau, ni Gladys Wanjiko Geshuru, na ningetaka kuchukua nafasi hii kwa kukaribisha kila mtu mahali hapa, ndio tufanye kazi ambayo Mungu ametupatia ya kumzidikisha Mama Budhia. Ya pili ni kutoa rambirambi zangu kwa Baba Budhia, Mama Kafuu na watoto wake na sisters na brothers Baba Budhia, sababu ya kumpoteza mpendo wetu. Mungu mwenye rehema awafariji na awape nguvu nyingi. Ya tatu, sina maneno mengine. Ningetaka kusema wageni wetu mkienda, mwende salama na Mungu awabariki. Asanteni sana. Thank you muno. Ndona twira huduma namba troya. Kabere tondũ maiguaga. Nĩ ũndũ wa aikari a gũkũ na ici, huduma namba iragĩrwo kũrĩa kwa DO, harĩa twagĩra ibandĩ. Ũthiĩ na kĩbandĩ kana ũtũme mũndũ, athiĩ ahũrĩrwo namba icio eroka nĩ kiumĩte, na akorwo nĩ kiumĩte erwo kũrĩa kĩrĩ. Ngai amũrathime. Amen. Thank you. Ni nduta wĩra wa MC na nĩnjũĩ gũtirĩ cibũ. Gũtirĩ cibũ thaa icio tararia ũhoro wa huduma namba. Rĩu ũrĩa wariganĩrwo niĩ ndĩmũririkanagia. Thank you muno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ kũrĩ na MCA. Kuna MCA hapa ama MP ama governor ama president mwingine sasa. Kuna yeyote? Ama mtarajiwa. Mtarajiwa? Tukumwehoka. Mtarajiwa wewe kwanza ndio ratarajiwa. Ndani handũ-inĩ hau. Haya, sasa unajua ni makosa katika maisha, lazima kuwe na siasa. Hata nyumbani, hata kanisani lazima kuwe na nini? Na siasa. Hii ni mkutano yangu ya 3 kukuja, ninakuta hakuna MCA na hakuna representative hata wa MP, na hata ninaweza kuja pengine nijaribu kiti ya MCA ama MP. Sitawezekana. Na mwe kura na chama gani? Ati gani? Ati UD? UDA. Na sio uongo, hiyo ni ukweli. Kwa sababu unajua kama mimi ni MCA, si lazima nikuje niombe kura na hiyo chama. Kama ni MP pia the same. Na ninaongea hivyo hata kwa sababu inaonekana online. Ijulikane MP mwenye yako kuna challenges ambazo nafaa pengine kujaribu kumuelezea na apikishiwe. Watu wa Mirera, watu wa game wamesaulika. Sitataka kuongoza maandamano kama ile ilikuwa imeongoza wakati wa Mheshimiwa Kiuna. Leo hii pia nataka pia nishauriane na wale ambao wanataka uongozi. Kuna ile mikakati ambayo tutaweka na youth. Tuweze kuhakikisha kwamba sauti ya wafanyabiashara, sauti ya Wakenya na sauti ya wanyonge imesikika. The Hustler Nation has to move forward. Ndio? Sindio? Sindio? Kwa hivyo sasa tukisema kwamba mto haubadiliki, tunasonga mbele. Mimi nimeongea kwa niaba ya MCA hapa na pia kwa mbunge hapa. Asanteni. Ni sawa? Ni sawa? Kosi nimesimamia. Ndimwete garandia na MP kana MC huyu. Mumekubaliana na yeye. Na hizo kura muracoka mutware ku.
Aikorwo MCA ndanoka ri no nio kireri MP ndanoka no nio kireri urakimuma na ndurarugama gite kiu numunengere nake ingire kuria aturehere indo na agie getiguo ini haya na nyuma jete mwaria wa kanitha na to kanitha ni gukoroka githe matikwariria na hau maheo ni mutungatiri koguo hau ni ndaruga family ni ina rwimbo ni kuheo ni mutungatiri toni ndenda kweherera wira ndikaigwirwo te na MC ucio atinde agithagia andu kuu na niguo andu macereirwo riu ni ndenda kuheriri mundu uria gututhomera rugano na rudhiomi rwa Gikuyu. Nataka kumwalika mwenye rugano na Githweli rwetagwo ki atatusomea nini historia mwenye atatusomea historia marehemu akuje sasa kwa lugha ya Kikuyu na kuna mwingine wa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo naomba akuje kwa haraka na atabarikiwa sana sana sana. Mbele wa Jiro no Mugikuyu Kalinga mbele wa Jiro na wena nguo njega muno kamiti niragaririe muno kubanga thank you muno komiti karibu sana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo, Bwana asifiwe. Majina ni vile mmesikia, naitwa Mary Mbuthia. Mwenda zake alikuwa ni dada yangu, maana mume wake ni ndugu yangu. Nataka kusoma historia ya marehemu kwa lugha ya Kikikuyu. Rugano rwa Mutigaire Zipora Bunei Kamau gũciarwo Mutigaire Zipora Bunei Kamau aciarirwo itura-inĩ rĩa Albert Kiptoi mwaka-inĩ wa 1974. Aciari ake nĩ Atigaire Kibamui Bunei, Ruth Teriki Kibamui na Kabon Kibamui. Maciarĩtwo marĩ ciana 8, arĩ mwana wa mũgwanja. Maciaranĩirwo marĩ Smith, Kipkorir, Kipsang, Rebecca, Rina Zakaria, Ruben na Jairus. Gĩthomo. Mutigaire Zipora ambĩrĩirie gĩthomo Kiptoi Primary School kuma mwaka wa 1980 nginya mwaka wa 1988 na arĩkirie kĩrathi gĩa 8 acokire agĩtwo cukuru wa secondary wa Mogotio kũrĩa ekire kĩrathi gĩa form 4 mwaka-inĩ wa 1992 kũrerwo gwake. Mutigaire arerirwo ota ciana iria ingĩ cia mahinda macio, arĩ mwana mwathĩki, mwana warĩ kĩo, waheaga andũ othe gĩtĩo na mwĩtigĩri Ngai. Ũkristiano wake. Mutigaire ararĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa KAG Kĩno kũhika gwake. Mutigaire Zipora Bunei Kamau ahikire mwaka-inĩ wa 1998 kũrĩ mwendwa wake Joseph Kamau Mbuthia. Nĩ mararathimĩtwo na ciana 4 na nĩcio Mark Mbuthia, Margaret Muthoni, Joan Kamau na Alvin Kamau. Wĩra wake. Mutigaire ararĩ mũtumia ũrarĩ kĩo mũno wĩra-inĩ wake. Nĩ arutĩte mawĩra matigaine ta kwendia nguo, kwandĩkwo nĩ kambuni ya Siriline kinya rĩrĩa ahingũrire wĩra wake wa hardware na biashara ingĩ mwanya mwanya nginya kũrwara gwake. Ndwari yake. Nyina wa Mbuthia ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ mwaka-inĩ wa 2011. Nĩ akoretwo akĩrigitwo thibitarĩ mwanya mwanya ta Aga Khan, Kijabi na Kenyatta National Hospital
kuria arakoretwo akomete o maita meri o akiheagwo rutha nginya kuhuruka gwake kuri mweri 17 mweri wa 7 mwaka wa 2021 riria arahurukirio ni Mwathani kuri thaa 9:30 cia kiroko. Arahurukirio ari na ukuru wa miaka 47. Ni Ngai waheanire nyina wa Buthia na nowe wacoka kumuiyira. Ritwa riake rirogocwo. Mwathani amuhe kihuruko gitathiraga na utheri wa hingo ciothe umutheragie. Arohuruko uhoro ni Thank you muno. Twina mundu uretwo Njenga niwe ugututhomera na ruthiũmbi rwa Gĩthweri na mũndũ withe itu nĩwathoma Gĩkũyũ kĩu wega mũno. Ũhũre iruhĩ wega. Nĩwe megũthoma na Gĩthweri. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina langu ni Njenga Mbugua na tunasoma historia ya marehemu Zipporah Bunei Kamau. Hayati Zipporah Bunei Kamau alizaliwa katika jimbo la Baringo, Olbat Kiptoim mnamo mwaka 1974. Wazazi wake walikuwa marehemu Kibumui Bunei, Ruth Teriki Kibumui na Kabon Kibumui. Walizaliwa wakiwa watoto wanane, akiwa mwana wa 7, nduguze wakiwa ni Smith, Kipkoril, Kipsang, Rebecca, Zekaria, Ruben na Jairus. Marehemu Zipporah alijiunga na shule ya msingi ya Kiptoim mwaka wa 1980 mpaka alipomaliza darasa lake la 8, ikiwa ni mwaka wa 1988 akajiunga na shule ya upili ya Mogotio alipomaliza kidato chake cha 4 mwakani 1992. Marehemu Zipporah Bunei Kamau alizaliwa mwaka akiwa mwana mchanga na pia mcha Mungu mwenye heshima na roho safi ya kusaidia wanaojiweza na pia wasiojiweza. Na kulelewa kwake marehemu Zipporah alikuwa mwana mcha Mungu mwenye heshima na roho safi ya kusaidia wanaojiweza na pia wasiojiweza. Kumradhi. Na hayati alikuwa mfuasi wa kanisa la KAG Kinoo, jimbo la Kiambu. Marehemu Zipporah Kamau aliolewa mnamo mwaka wa 1998 na sabuni yake ya roho Joseph Kamau Mbuthia na wakajaliwa na watoto 4: Mark Mbuthia, Margaret Muthoni, Joan Kamau na Alvin Kamau. Marehemu alikuwa mama mwenye bidii mithili ya mchwa na kutia fola kila siku kazini mwake. Amefanya kazi mbalimbali kama kuuza nguo za mitumba, kuandikwa kwa kampuni ya Siri Line mpaka alipoanzisha kazi yake ya duka la vifaa vya ujenzi ama hardware mtaani Kinoo mpaka alipogonjeka. Marehemu mamake Mbuthia alianza kupata matatizo ya mwili miaka 9 iliyopita. Ikiwa mwaka wa 2011 alipata matibabu mahospitali mbalimbali kama Aga Khan, Kijabe na hospitali kuu ya Kenyatta mle Nairobi, akiwa amelazwa mara 2 mpaka kupumzika kwake. Marehemu alipumzishwa na Mungu mnamo tarehe 17 mwezi wa 7 2021 ikiwa saa 9:30 alfajiri akiwa na miaka 47. Naam, basi itakumbuka kwamba sisi tulimpenda marehemu Zipporah, lakini Mungu akampenda zaidi. Tunamuombeeni Rabuka ailaze roho yake mahali pema peponi na jina lake litukuzwe siku zote. Amina. Wonderful. Kai. Kana ni gatagatha TV-inĩ. Aya wĩra kwa media. Tũgũrĩria Citizen TV. Kai. Haya. Kai. Nĩ wa gũkũ. Nĩ mona andũ a media. Nĩ ndathoma wega.
mutige muhurire ruhiage hinya maki. Thank you muno. Atwireta go Brian. Tengwe Brian Jenga. Letewa taarifa. Gwetake kwithuri kiria gia kwa taarifa. Athikiriria kiaria githuri karibu bate. Ndĩrenda kũheana tribute. Kwĩna andũ mena tribute na matongoretio nĩ ithe wa Buthia. Ningependa Baba Buthia uweze kukaribia hapa ili utusomee tribute. Ziko kadhaa lakini sijui kama tutafanya namna gani, lakini tutafanya tu kwa sababu hii ni siku maalum. Gwĩbundithia gĩthweri itamona kĩocio. O nĩ gũteithĩrĩrio na maũndũ yana hinya ĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Moses Kimani. Baba Mbuthia ni rafiki yangu. Nitamsomea kwa niaba yake. Nitasoma kwa Kizungu. My dear beloved wife, best friend, confidant, mother to our 4 amazing children that we raised tirelessly until they became the respected kids we have today. I thank God for giving me an opportunity to create a life while building the legacy we have today. For even the Bible says in Proverbs 18:22 that whoever finds a good wife finds a good thing and obtains favor from the Lord, which is exactly what I found in you. We met when I started building life and was barely making ends meet, yet you never gave up on me. That is what I admired most about you, and I had to make you my wife because I knew we were on a mission to conquer and achieve mighty things together. I know many men have wonderful wives, but no one has ever had a better one than I. You are faithful, efficient, loyal, and true. You inspired me in many ways I cannot explain. I cannot imagine life without you, but one thing I can guarantee and promise you is I will not give up on our family. I pray that your presence will remain with us because I will require all the strength and perseverance to push through this life journey alone. I love you very much, for you hold a special place in my heart. That will always light a flame when the thought of you endlessly runs through my mind. Rest well, my queen, until we meet again. Your beloved husband, Joseph Kamau. It is well. Thank you, thank you, thank you, thank you. Mwone iluhiruweka. Mark Buthia. Na wale ikiana karato kwa unege. Kimaliza na hiyo kiatu nirudishie. Tribute to my mom. Losing a mother is a pain that cannot be described in words. It is virtually impossible to move on from the memory of losing the woman who sacrificed her own happiness just to see you happy. I feel honored and privileged to have been your child. You loved me unconditionally and were the best mother anyone could have ever wished for. You always encouraged me to be strong in every situation, and now I know you always told me to be strong. It was because you knew one day I would need the strength to bear your loss. My mother's love is truly irreplaceable. Mom, you are a beautiful mother, caring mom, and loving companion. My dad was so lucky to have a woman like you in his life. She was the best friend anyone could wish for. Mom, we shall miss you. God looked around his garden and found an empty place. He then looked down upon the earth and saw your tired face. He put his arms around you and lifted
you to rest. God's garden must be beautiful. He only takes the best. I am grateful for the time we got spent together and for all the joy you brought. Memories will forever be cherished. Goodbye is not forever and not the end. It simply means I'll miss you until we meet again. Rest in peace. Thank you. Pole sana bro. Pole sana. Jipe nguvu. Ure iruhirwega. Ndenda wikire muhuko-ini waku urore kana ni utaire service ya ngari. Wakorwo ni utaire kama umepoteza funguo za gari, shauri zako. Sijui utafanya utaenda na nini. Ni mimi niko nazo. Uje uniambie inafanana aje na gari yako ni namba gani. Yo tusipatiane kwa mwingine. Haya, mundu arore safi. Onawe utari wirorithie. Witekio ni kwirigira maundu maria matari hota meho. Ni. Bwana asifiwe. Asante sana Margaret. Margaret kuja. Wenda kwerwo guo gakaikia guo kwa muruko kai yakwa ri. Ndikana nginya ndunoka na nduthi. Ukera mwathani ndenjui ndirona uria ndirenda. Margaret, karibu sana. God is good, and all the time. I will read on behalf of Margaret, to my mother. A golden heart stopped beating, had working hands at rest. My mother died on the 17th of July, Saturday morning. She breathed out her life that she had lived and rested in stillness. The heartbeat that had laid alongside my conception stopped. I will never forget that fateful Saturday morning when you said goodbye forever. It breaks my heart to see you go, but God knows the reason why. I'm honored to take a moment and tell you about the life of my incredible mother. It's a bunch that should be celebrated and remembered as one filled with laughter and love. There are no words properly described, one of a kind. And that is what my mother was. Truly one of a kind. A wife, a mother, a grandmother. This is the legacy we have from you. She had many good qualities and values, but being a strong woman, supportive, spiritual are the most important. She is a treasure I carry in my heart, my inspiration, my role model, my best friend, so many things in my life. Her smile was of pure sunshine and her heart of pure gold. She was a woman who taught me never to lose sight. Though times may seem helpless, she taught me how to fight. She always taught me to be strong because she knew that one day I would need the strength to bear her loss. She was my light, my strength, and my absolute hero. She was the most important woman in my life. She gave me the gift of life and nurtured me from infant onwards. My mother always made me feel like there was no boundaries, and I never felt afraid to dream or be anyone I wanted to be. I feel honored and privileged to be your daughter because I am who I am today because of you. You didn't leave millions in your bank account, but you left a legacy worth much more. Somewhere in my heart, beneath all my grief and pain, a smile I still wear at sound of your name. I truly never learned what the words I miss you were until I reached for your hand and it wasn't there. May the angels lead you to paradise, and even without
your presence, I promise to take care of Dad and Big Brother, just like you did. Even though times may be hard, and all we feel is pain, remember this too shall pass. If roses grew in heaven, Lord, please pick a bunch for me. Place it in my mother's arms and tell her they are from me. So it is with heavy hearts, tears in our eyes, that we lay you down to rest and say our last goodbyes. You will always be in our hearts, Mom. We love you. And to you, Dad, and Mark, my brother, cousins and friends, it's a high time we accept to come together to push her legacy up high of planting fruits of goodness in a row. The heart of kindness, love, and care. Together, we'll surely miss you. It is well with my soul. That is the tribute of Margaret. Thank you muno. God bless you. Ureiru hirwega. Mimi naendelea kutamatisha kwa sababu tumemaliza mambo ya tribute na tumebakisha tu watu wa familia. Nimeona wameandikwa hapa, wako na wimbo, walikuwa sijui kama ni Kigosho. Niece, nephews, cousins, sisters, brothers, Kigosho. Kafu. Waidi mune wedo na deketwa. Waidi mu and others. Muine na njira kuhi tunegere kanitha. Na muharakishe. Bali ya Kafu, kama unajua umeketi hapo na wewe ni ba familia ya Kafu, Kigosho ya kanitha kimwe kiega. Kama ya muroneka TV ne. Usoge hano ndo wakaitieni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Tunataka kumtukuza Bwana kwa sababu inafaa. Ngai egocithagia kwina maithori na kwina gikeno. Bwana asifiwe. Ritwa ria Ngai rigocagwo hindi ciothe. Bwana asifiwe. Amen. Kutumaini sina ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuzipata. Kutumaini sina ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kwake Yesu.
ndona mwe irajiga ni hau pio kai mutage igura kanitha niguo tu wakeiji yao mwina mugunda wa kuigana pio sasa ndina hujia kuigana good ruweri ukwenda kuhujia kana guteta wenda kuhujia na guteta sawa acio ni maundu meri very good mendi wa mundu umwe ngai arokuhe acio ni maundu methemba igana ucio nĩ ũtungata makĩria enda kwenda no hana mbia ciĩho nĩ ũndũ wa Ngai ũrainũka thaa cigana totwarie tũkũinũkania ĩni tondũ rũciũ twĩ church biũ njikiona akorwo no kĩndũ ngakĩra andũ kwĩna mũndũ ũrarũgama nĩ tũkuonana nĩ ũndũ wa kĩama sawa thank you ũrĩrai family ĩrũhĩrĩ wega na rĩu rĩ nĩ twakinya ikinya rĩngĩ twĩna andũ itetĩte kwĩna andũ mekwendaga rwĩmbo nĩ ũguo na nĩ mwĩ ũrĩa mwandarĩria nĩ ũndũ wa mahinda mũtungatĩria monera mweke amahe tondũ niĩ ndenda gwĩtheria mũtungatĩria niĩ njuge niĩ ona ndĩkirie tene rĩu twambĩrĩrie gũcokereria thĩna kani mahunjagia ihinda inene rĩu igwe ũkuona tũkani twambĩrĩria harĩa nĩ kũnoga na ndai kũndũ arĩthiĩ ũkĩũrĩcamania nake harĩa kĩrĩa gĩkopĩ akĩrĩa nyama na njohi ndĩrũmĩrĩra ndikoragwo ũguo arũĩ mwatũikarĩria na ndũrakondwo gũthiaga no nĩ megweterera nĩ andũ a Ngai aya nĩ ũndũ ndĩraria ũguo nĩgetha wa mbere ambĩrĩrie gũthiĩ tũmone rĩu nĩ tũkũmenya nĩwe ũcio angĩtĩkĩra rĩu kanitha ũheo gĩtĩo kĩaguo nĩguo na ndĩna mandũ aya nĩ andũ athomu matigũtũikaria no thikĩrĩrie kiugo tondũ kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩkaga atĩa gĩtũragia mũndũ muoyo maũndũ macio mothe tũgwĩkaga nĩ makũmũiga rĩu mwĩraha-inĩ ũkaigua atĩrĩrĩ kũrĩra tũtinde ithuothe tũkĩrĩra tũgĩe thayũ nĩgetha nao tũkene nĩgetha bamĩrĩ ĩgĩe na thayũ mũingĩ githĩ itiguo koguo na gĩtĩo kĩnene thengio kanitha nĩ kũnjĩtĩkĩria gũkua ihinda rĩu rĩothe twanathiĩ kũndũ na tũkerwo fatha nĩ akinya na ndũngĩaria rĩngĩ mekwenda hĩndĩ kameme kau no aya nĩ metereire na makinyire tene koguo nĩ ngũhoya ũrĩa ũkoya kameme ihinda rĩu twagĩa wĩtĩkĩre gũka nĩgetha tũingĩre gĩthomo-inĩ na rĩu nĩ tũingĩre kĩgongona-inĩ akorwo wĩna ngũbia na ti ya gĩthomo kana ya mũrimũ wĩcirie ũrĩa gwĩka nayo tondũ kanitha-inĩ gũtiĩkagĩrwo ngũbia githĩ tiguo kama uko na kofia na si ati umegojeka kichwa ama ni ya kanisa toa tumefika kwa kanisa thank you muno ni wanyenda thank you nukahewera hende weki thank you ginya wakampeni ni kosa ndina ngari na gĩcicio kĩa ha igũrũ mũndũ arũgama ũguo na ndingĩkũrĩhia goro mũtungatĩri thank you rũgamai na magũrũ maya wagũtĩo tusimame sorry woi nimeongeza Kikuyu sana tusimame kwa miguu yetu tuwakaribisha kanisa na naomba kwa heshima kuu tupigie Bwana makofi mchungaji anapoendelea. Makofi kwa Yesu. Hallelujah. Hey, amen. God bless you. Karibu sana. Amen. Mwathani arogosha. Nataka tuombe kwa sababu ya nafasi. Bila shaka MC ametuongoza vyema, ingawa kulikuwa na watu wengi, lakini hivyo vyote Mungu atatuongoza ili tumalizie hii ibada ya kumshindikisha dada wetu, na najua hii kazi tutafanya kwa umoja na kwa upendo mwingi. Bwana sifiwe. Haleluya. Hivi tusalimiane hivi na tushangilie Bwana. Huyo Mungu mtakatifu na Mungu ambaye ni baraka zetu, tutamtukuza na kumuinua ili tuweze kuendeleza ibada hii kadri ya mapenzi yake Bwana. Amen. Hebu tuombe na najua Bwana atatubariki.
Bwana tunakushukuru, tunakuinua, tunasema ni asanti kwa vile umetushikilia, umekuwa pamoja nasi kutoka asubuhi na kutoka tulipoanza ibada hii. Bwana tunakuheshimu na tunakuinua Bwana. Neno la kwanza kukushukuru na kukuinua Mungu kwa sababu neno lako nasema kwamba kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa Bwana. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Umemvuna huyu dada wetu na amefika kiwango kwa mapenzi yake Mungu, ili watoto wake na bwana yake na familia zake ziwaone na zikuwe pamoja na wao. Na tunasema ni asante kwa kila jambo. Asante Mungu wetu kwa vile umetuandalia baraka zako kwa neno lako. Tunakuheshimu tufanyalo jambo lolote Bwana. Tunakuita pamoja nasi mwanzo wa neno lako, mwisho wa kila jambo. Na tunazidi kusema ni asante Bwana. Asante kwa sababu ya mtumishi wako. Asante kwa wale watakaonena. Asante kwa mipangilio yote Bwana. Tunakuheshimu, tunakuinua. Asante kwa vile Mungu utatubariki. Katika kila jambo kuna wakati wake. Hii ni wakati wako wa kula neno lako. Ni wakati wako wa kutubariki Bwana. Ni wakati wako wa kufanya yaliyo mapenzi yako Bwana. Tunakuheshimu ya Mungu wetu. Tubarikie na tuinue kwa kila jambo Bwana. Asante kwa ukuu wako. Asante kwa mapenzi yako makuu. Tunakutuza ya Mungu wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi tunakushukuru na tunakuinua. Sasa tusema amen. Tukae chini kabla tuingie kwa ibada. Ninashukuru Mungu kwa hii nafasi, na jambo la kwanza ni kutoa rambirambi zangu kwa familia, kwa brother Kamau na familia yako na familia ya Budhia, kwa wote vijana, mama na familia wengine kwa kumpoteza dada wetu. Bwana asifiwe sana. Kuna neno ambalo linaguza moyo wangu katika kitabu cha Zaburi 55 mstari wa 22, nasema Mungu wetu ndiye mchukua he is the burden bearer. Bwana tubariki sana. Atachukua mzigo wako kama vile mlikuwa mnaendeleza, atakuangalia, atakulinda kwa kila kitu. Bwana tubariki sana. Na najua Mungu atakuongoza hadi ufikie upeo wa baraka nyingi Bwana. Bwana siwe sana. Kwa hivi mjipe nguvu, mjipe moyo, kwa sababu Mungu hatawashilia. Mungu atakuwa pamoja nanyi, atawalinda katika kila njia. Bwana siwe sana. Sisi tutakuweka nguvu sahihi na tutaashana na wewe, lakini Mungu atakuwa karibu nawe. Bwana tubariki sana. Nataka tu kuchukua muda mdogo sana. Bwana tubariki sana. Amen. Muda mdogo sana. Kwa sababu sisi tunasema kwa lugha ya Kikuyu, utile igongona leheaga utanake, utike igongona leheaga letana sadaka. Mwathani arokumio no nginya tugena kucina kigongona. Mwathani arogosh na Ngai witu ni murathimani. Mwathani arokumio. Bwana wetu anabariki. Bwana sio sana. Na dhabihu yote inakubalika wakati tunatoa dhabihu. Bwana tubariki sana. Kwa hivyo nataka tuamuke kwa miguu yetu ili tutoe dhabihu ya sadaka zetu, na Bwana atabariki dhabihu. Bwana tubariki sana. Kwa hivyo nataka muamuke na ili tutoe sadaka zetu kwa sababu ya dhabihu ile mbele yetu. Bwana tubariki sana. Haleluya. Siku moja wakati Yesu alikuwa na Kana ya Galili harusi, na wakati ile kinywaji kilipokwisha, Mariamu aliwaambia wale walikuwa wanafanya kazi, jambo lote atakawaambia amen. Na wakati walienda wakaita, akamwambia kile kilikuwa kinakunywa kimekwisha. Bwana tubariki sana. Na akamwambia jazeni, na wakajaza. Kwa hivyo kwa kila jambo mtakaoambia Mungu atawatenda. Bwana tubariki sana. Si mnakuwa mnaamuka, si mnakuwa mnaamuka jameni. Bwana tubariki. Tuamuke ili tubariki Bwana, tubariki dhabihu. Na nataka wamama wawili walio karibu na mimi, mmoja hapa na shitia, tutachukua viondo, tutakuja kutoa sadaka zetu hapa. Kwa hivyo na mamuliza mama kiongozi na mama Sela waje hapa na hiyo shiti yao kubwa ili tumtolee Mungu wetu. Bwana tubariki sana. Hapa karibu hapa karibu hapa nami hapa. Hani ukiongona kile. Alijua Ngai ni kuturathima. Ngiamuka ili na natamuuliza Yohana aombe sadaka. Baba, tuamini na tuombe. Baba Yesu, sasa hivi Bwana twenda kutolea matoleo yako Jehova, ikiwa ni sadaka Bwana ya kuchoma madhabahu ya siku hii ya leo. Bwana, takapoingia katika mifuko yetu tuwezeshe
tutoe kwa moyo mkujufu, moyo wa baraka na fanaka ziwe juu yetu. Kwa Kristo Bwana na Mkombozi tumeomba na kusadiki. Amen. Tuombe wimbo moja tu na ili tukimtolea Bwana. Amen. Karibuni. Karibu hapa. Hebu tuombe. Bwana, tunakurudisha shukrani kwa wale wamerudi mifuko yao kubariki neno lako. Bwana, wabariki na wainue, kubuka kazi zao Bwana, kubuka upendo huu mwingi Bwana, ukafariji na ukatendea makuu, kafungua malango Baba ya baraka, ukawainua kwa kila jambo, biashara zao na kazi zao Bwana, hata mipangilio na kila kitu wanafikiria kukufanyia. Mungu wabariki, waingie hapa watokao Bwana, wafariji mioyo na kuwasindishia mapenzi yako Mungu, ukawarinde na kwa vyovyote Bwana katika kila majaribu au shida mbalimbali kwa shidania Bwana, naweka baraka zako kuwabariki na kuwainua katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Bwana asifiwe. Nataka tuamke ili tumualike mtumishi ambao wake Bwana ili atuingize katika neno. Hebu tuamuke na tumshangilie Mungu kwa mtumishi wa Mungu. Karibuni kwa baraka na mashangwe na vigelegele ili tumualike mtumishi aingiamo. Reverend Esther, karibu ili tuongoze katika ibada hii ya mazishi, na Mungu akubariki, Mungu akuinue katika kila jambo. Bwana akubariki. Karibu. Amen.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. God is good. Mungu ni mwema. All the time. Wakati wote Mungu ni mwema. Kania mkono. Tugeithanie guo. Bwana wabariki. Ngai aromorathima. Bwana awabariki sana. Ngai amurathime muno. Amen. Amen. Majina yangu ni Reverend Esther Njoroge. Marĩtwa makwa nĩ ũguo ndauga. Na nina Yesu ameniokoa. Nina Yesu nĩ ahonoketie. Nafurahia wokovu wa siku ya leo. Ndĩrakenera ũhonokio wa mũthĩ wa ũmũthĩ. Maana najua Mungu amekuwa mwema na kimbilio langu. Nĩndĩramenya Ngai nĩ akoretwo mwega na iteng'ero rĩakwa. Ndiposa nimesimama. Nĩkĩo ndũgamĩte. Karibuni hapa kwetu Naishi. Nĩ mũnyitĩtwo ũgeni gũkũ gwitũ Naishi. Na tumefurahia kuwaona. Na nĩtũkenete nĩ kũmuona. Kuwa katika huu mkutano kwa sababu ya dada wetu Zipora. Gũkorwo kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ Zipora. Na toa rabi zangu kwa ajili ya Kamau. Nĩngĩruta pole ciitũ nĩ tondũ wa Kamau. Watoto na ya familia. Ciana na jamii. Kwa sababu yote kutendeka kwa ajili ya Mungu. Nĩ tondũ mothe mekĩka nĩ tondũ wake Ngai. Na Ngai tha witũ ena hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na Mungu wetu ana nguvu juu ya mambo yote. So ni wega kurugama. Kwa hivyo ni vema kusimama. Na ni vema kujua Mungu ana uwezo wa kila jambo. Na kumenya Ngai ena ũhoti wa ũndũ wothe. Na mambo yote yataendelea maana Mungu ako. Na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ na mbere tondũ Ngai ekuo. Hatutapoteza wakati. Tutigũte ihinda. Maana tunajua tumekaa hapa na tumekuja kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ameshinda. Nĩ tondũ tũramenya tũkire gũkũ tene na tũkĩte kwa ũmwe ũtoretie. Hallelujah. Hallelujah. Na kila kirakenia. Na kila kinajifurahisha. Kando na maũndũ mothe. Kando ya mambo yote. Eno ni ngata. Huyu ni mama aliye bora zaidi. Bwana tukuzwe. Haleluya. Na mateko maragia nina mke mwema atapatikana wapi? Na kiwa kiugaga mutumia ngatha agiumana nako. Huyu ni mke mwema. Huyu ni mke ngatha. Nimemjua sana. Ni muhimu muno. Kwa sababu ya hii familia. Ni tondu wa family ino. Na najua. Na nimenyete. Ni ngatha. Ni mutumia ngatha. Sijui kama wewe ni mwema kwako. Sijui kana kwamba wewe ni ngatha kuriwe. Ngatha. Ngatha. Wako. Na kwa sababu ya mume wako. Na tondu wa muthuri waku. Hallelujah. Hallelujah. Bwana tukuzwe. Hallelujah. Neno nasema. Kiwa kiugaga. Hata mume wake. Ona muthuri wake. Ni amenyekaga wega. Katikati ya wanaume wengine. Kati ya wanaume. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana sana. Nataka tuinuke. Ndirenda tukire. Kanisa. Kanitha. Tuwe na tusifu. Tugoshe. Na ili tumwamshe mwenye atatupa neno. Nigetha turehe mutungatiri uria atwahe kiugo. Bwana asifiwe. Bwana sana. Maana tunasifu kwa sababu ya sisi tulio uhai. Tunagosha ni tondu wa ithuĩ muoyo. Hallelujah. Hallelujah. Na kwa hivyo kila kiumbe kilicho na uhai. Kiumbe gĩothe kĩ muoyo kĩna mĩhũmũ kĩgoce. Hallelujah. Hallelujah. That time. Ni wakati ule. Nĩ ihinda rĩu. Tuinuke. Tukire. Tusifu. Tugoshe. Tukaribishe neno la Mungu. Tugwate kiugo kĩa Ngai ũgeni. Maana neno la Mungu ni chakula. Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ irio. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Wana kanisa wajoo hapa mbele. Kanitha moke haha. Maana tuko aliye kama Mungu Israeli hakuna jemedari kama Mungu Israeli aliye kama Mungu Israeli hakuna anaweza kama Mungu Israeli aliye kama Mungu Israeli hakuna tegemeo kama Mungu Israeli aliye kama Mungu Israeli hakuna kama Mungu Israeli aliye kama Mungu
Haleluya. Bwana sasa. Tutamaliziwa hofu na shida zote tutakapomuona Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tunajua ya kwamba Zipora sasa hana shida, hana maumivu, maana shida zote zimefika mwisho. Na kwa hivyo ako mikononi mwa Mungu na ako na raha. Jitahidi. Jitahidi. Prepare yourself. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Asante. Mbarikiwe sana kwa kuwa katika ile wakati wa kumsifu. Sasa hatutakuwa na wakati wa kupoteza. Maana ni wakati wa neno. Na nashukuru sababu tuna mnenaji. Na kabla tunene na tana tuwalilia. Bwana asifiwe. Mwenye alikuwa hapa si alipeleka venye alikuwa ameambiwa. Uliyauma haida tuwalidhili uliyekuwa mimi sitakaisha. Sitaki kanisa iende ikiambia ilienda ilikuwa. Ndikwenda kanisa vikiuga igudhire gutari. Bwana asifiwe. Na kanisa ambalo lilikuwa limekuwa hapa ni linaitwa KH na Ishige. Na kanisa ile ukoro wetu yeko ni KH na Ishige. Sisi ushiriki na familia hii familia na tunaishi huko naishi na hata wengine huko Nairobi. Na Nairobi. Kwa hivyo ndiposa tunamshukuru Mungu na kumsifu. Ogo nikyo turagoshanga na kumutogeria. Kwa sababu tunajua huyu Mungu ni mwema. Turamenya Ngai ni mwehokeku. Kuna mtu mmoja nitakayempatia nafasi. He mundu mutoko hihida. Na alikuwa daktari ya Zipora. Urakoretwo daktari wa Zipora. And it's good. Na ni wega ni kumuta. Maana amefanya kazi. Ni arutita wira. Na ni vyema kumpa wakati ule. Karibu daktari. Nye. Hamjambo wasafiri wa mbinguni. Muliega agendi ya rogoko. Namugudaka. Jina langu ni Nicodemus Nyamwaya. Marito make ni Nicodemus Nyamwaya. Mimi ni kijana wa Kisii. We ni mwanake wa Githii. Ni daktari kule Nairobi katika hospitali ya Tibazon. Ni daktari kule Tibazon Nairobi. Ambapo tumehudumia mama kwa zaidi ya mwaka mmoja. Kulia atugatite Zipora mwaka mugima. Niko na daktari mwingine Dr. Charles asimame awasalimie pale. Daktari Charles Rogama Oevu. Hallelujah. Tumekuwa na safari ndefu sana na mama. Tukoletu rugendo runene na mutumia uyu. Watu wa Mungu, shetani akikuandama, andu angi shetani agikukinyira, hata ujaribu namna gani, ono ngigeria atia, anakusukuma tu, no aragutindika. Hakuna jambo ambalo hatukujaribu pamoja na mama. Gutiri undu tutarageretie na mutumia uyu. Ukiangalia kwa summary ya hiyo eulogy ya mama, ukirora kirikiriro kia rugano rwa mutumia uyu, hakuna hospitali nzuri ambayo mama hakuenda Kenya hii. Gutiri thibitari ria njega mutumia ataratendete. Hata wale mnajua miti matawi ya Mungu yenye ameumba ya kukunywa, ona ule ale mui honge cia miti mahuti maria mabatinde gutumirwo maria Ngai ombete. Mama alijaribu, mutumia ni ageretie, tukaombewa maombi, tukihoerwo mahoya yote tukajaribu, mothe tukigeria. Mara ya mwisho tuliadvise aende kutibiwa nchini Uingereza. Dakika ya mwisho tumwadivisire athie murimo agathondekwo kuo huko Germany ama England.
kule England kana Germany, lakini akasema wacha aende Kenyatta. No akiugale kiathi Kenyatta, ili mwili wake uweze kupata nguvu kwanza kabla hajaamua kwenda ng'ambo. Nigetha mwili wake ugie na hinya matamurite guthii murimo. Amekaa Kenyatta kwa miezi kama miwili. Agaikara Kenyatta mieri ta iri. Mwezi mmoja. Kana mweri umwe. Akarudi akiwa afadhali kidogo. Agicoka afadhali hanini. Akasema aendelee kumeza dawa ambazo alipewa. Akiuga athio na mbere kumeria mithaiga iria hetwo. Kama angepata improvement. Agikonda kuona ugaruruku one nafathi iyo. Pengine tungepata nafasi aende kutibiwa. Lakini tukirorire kanya ga guthia thondekwo. Lakini kabla ya hayo, no thutha wa maundu macio mothe, mauti ikamfikia. Gikuo kiramukinyira. Tunashukuru familia. Turacokia ngatho ni tondu wa family. Tunashukuru Mungu kwa kupatia mama Zipora. Turacokia ngatho ni tondu wa kuheana Zipora. Support hospitali yetu ni akoretwo ahurite jeki thibitari yitu kwa kununua kifaa chochote ambacho hatukuwa nacho na kugura kiria giothe matarari nakio ambacho alihitaji kutibiwa nacho, kiria arabatie guthondekwo nakio, na zile ambazo zimebaki na iria citigaririire zitaendelea kuhudumia wengine. Ni ciguthi na mbere guturangi. Tuomba Mungu awe pamoja nanyi. Turahoya Ngai akorwe hamwe na inyui. Mimi ni Mkristo. Ni Mkristiano. Naamini tutafufuliwa siku moja Yesu akirudi. Na thire tukariukanirio hamwe Kristo Yesu aguranirio. Kwa njia hii nina wimbo mmoja. Na kuambiriria thaici ndina rwimbo rumwe ambao naimba kwa safari ya kusema kwa heri mama Zipora. Ni tondu wa rugendo rwa kwira Zipora ni bye bye. Mungu awabariki. Ngai amurathime. Na mukihoya kiuma haha korwo na kiheo giki gia gukunyangita. Thii mahoya-ini riu. Ikirai mahoya-ini riu. Siku ya mavuno Yesu alipokuja kunitwaa, machozi ya furaha moyoni yalinitiririka, nilipoiaga nchi iliyonipa huzuni, mwili wa uzima Mwokozi Yesu alinivalisha. Twendeni watu wa Mungu, malaika alisema, tukamlaki Mwokozi, mfalume wa amani. Dunia kwa heri sasa, tunakwenda kupumzika. Kwa heri na tabu zako, tunakwenda nchi mpya. Tulipokaribia mji, Yesu aliwapanga watu, akatupatia taji za ushindi duniani. Katikati alisimama, kila mtu akamwona, utukufu wa uso wake, mioyo ikaburudika. Twendeni watu wa Mungu, malaika alisema, tukamlaki Mwokozi, mfalume wa amani. Dunia kwa heri sasa, tunakwenda kupumzika. Kwa heri na tabu zako, tunakwenda nchi mpya. Furaha yangu ilizidi nilipowaona wale wazee wangu wa imani
wameisha kufufuliwa. Mauti imekimbia, akuzimu haina nguvu. Pamoja tukapaa mawinguni kwenye mji. Twendeni watu wa Mungu, malaika alisema. Tukamlaki Mwokozi, mfalume wa amani. Dunia kwa heri sasa, tunakwenda kupumzika. Kwa heri na tabu zako, tunakwenda nchi mpya. Amesema ongozi bora. Yalikuwa nasema ongozi bora. Si umeshika hata wewe? Bwana asifiwe. Haleluya. Wega, umepewa wimbo mzuri. Ni wega toro twareherwo rwimbo rwega. Na ni vyema kujiuliza wakati utakapoaga dunia. Ni wega kuyuria hindi ria riuma kiaragana-ini giki. Wapi? Ugakorwo wiha. Utakuwa connected na nani? Ugakorwo nyitithanitio nau. Bwana asifiwe. Bwana sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo ni vyema andaa na kujiuliza. Wega kuihariria na kuyuria. Bwana asifiwe. Bwana sana. Na ndiposa wakati wako utakapofika. Nigetha ihinda riaku riakinya. Maana hata tujaribu nini ama nini? Ona ungegeria guku atekana atia. Haleluya. Haleluya. Mwathani arogocwo. Bwana sana. Kiugo kiugaga mundu wothe mwega. Neno lasema mtu yote mwema. Ngai angiona ni kuri uru mbere yake ukigiria aikare wega uria Ngai arenda. Jehova akiona kuna ubaya ambao ungefanya kutokana na wema wake. Ya mutharaga. Yeye humnyakua. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana sana. Na turathi kugera kure iguru kuheo taji. Tumeambia tunaenda mbinguni kuvalishwa taji. Bwana asifiwe. Haleluya. Jiandae. Wihariria. Ni wakati mwema. Ni ihinda riega. Kabla niite mtumishi. Itaneta ndungata. Tawasimamisha watumishi ambao tuko nao. Tukurugamia yaria tunao. Na ili wawasalimie. Na ili tuendelee. Nigetha tuthi na mbere. Tupewe neno. Nigetha tuheo kiugo. Ni wakati ule. Kama ni mchungaji. Kama ni mchungaji katika hii kongamano. Agikorwo wi muriithi thiini wa kiungano giki. Ni vyema uje hapa mbele. Uka haha. Na ili watu wa Mungu. Nigetha ugeithie andũ a Ngai. Na ndiposa ujisikie katika hii sherehe ya dada yetu. Wiigue thiini wa mathiko maya ma mwarĩ wawa. Bwana asifiwe. Ngai arogocwo. Amen. Bwana sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Arogocwo. Bwana asifiwe tena. Ngai agocwo mũno rĩngĩ. Majina yangu ni Kasisi Joseph Jenga. Marĩtwa make ninachunga kanisa linaitwa Destiny Connect. Noma kanitha ũcio wa Destiny ambalo liko Nakuru town. We kanitha haha town Nakuru. Nimekuja hapa kwa sababu Kamau kwangu ni kama ndugu yetu mkubwa. Njokete gũkũ tondũ Kamau nĩ ta mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ. Na tumekuja kusema ya kwamba na tũkĩte kuga Mungu apate kuwafariji, Ngai ahote kũmũmĩrĩria na atulize jamii kwa jumla, na omĩrĩrie family ĩyothe. Asanteni. Nĩ wega. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai aheo goci. Majina yangu ni Pastor Sami Gikonyo Jenga. Marĩtwa make nĩ Pastor Sami Jenga. Nahudumu na kanisa la Kenya Assemblies of God. Tugata na Kenya Assemblies of God. Kule Nakuru. Kule Nakuru. Na familia hii ni marafiki sana. Family no ni arata hakuhi. Na pia msichana wa familia hii ni mkubwa. Na mũirĩtu wa gũkũ nĩ mũkũrũ. Ambaye ni Grace. Grace. Ni mshirika, tunashiriki pamoja naye. Ni mshirika tugotanagĩra hamwe naye. Na tumekuja na wengine wengi kutoka kanisa lile. Tũngĩũkĩra ingĩ kuma kanitha ũcio. Kwa ajili ya dada wetu Grace. Tondũ wa Grace witũ. Na dada zake wengine wengi tunajuana na marafiki. Na nyina aingĩ nĩ tũwaine mũno. Bwana wabariki. Ngai amũrathime. Asante. Amen. Bwana asifiwe. Ngai agocwo.
Anaitwa Pastor John Badiba. Etagogoga. Natoka sehemu za Malindi, Kilifi County. Aumeta kule Mombasa. Na yule mama ambaye amelala. Na mtumio ukomete. Dada yake mkubwa mimi ndo nimeoa. Mwale wanyi na ule mkuru ni ahiketi. Kwa hivyo mimi ni pastor tena bishop na wakilisha yote. Huyu ni bishop na ni pastor anawakilisha yote. Mungu awabariki. Amen. Bwana asifiwe sana. Osho. Kama nilikuwa nimesimama sikutaja jina langu. Onodo ni kurugamite dikwegwetete. Reverend Solomon Warugu. Etago Solomon Warugu. Narubi na kanisa KAG. Tukata na KAG. Ala juu panta Synodate. Synodate. Familia hii tunaishi pamoja na wao. Family na tuturite hamwe nao. Kutoka wakati tulikuwa Forest Sabatia. Kenya hindi ya tuwali Sabatia. Nakuja hapa. Na guka guku. Na ni jamii marafiki wa kanisa. Na ni arata hakuhi. Bwana awabariki. Ngai amerathime. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Damu gaithe thĩinĩ wa Yesu. Naitwa Pastor Emily Kiplagat. Etagwo Emily Kiplagat. Mimi ni pastor wa Deliverance Church. Ũyũ nĩ mũtungatĩri wa Deliverance. Kutoka Mogotio Baringo. Kuma Mogotio Baringo. Nimekuja pamoja na familia ya wandugu wa dada. Okĩte hamwe na family ya dada witũ Zipora. Natoa rambirambi. Nĩ akũruta pole. Nasema pole kwa familia. Naga pole tondũ wa family. Na Biblia inasema kiugo kĩa Ngai kiugaga heri wafu wafao katika Bwana. Gũkena nĩ arĩa makuame thĩinĩ wa Mwathani. Maana wamepumzika. Nĩ tondũ nĩ mahurũkĩte. Naamini amepumzika. Ũguo ndĩramenya nĩ ahurũkĩte. Kutokana na kazi zote. Kumana na mawĩra mothe maritũ. Na Yesu wako tayari kumpa taji. Yesu eharĩrĩirie kũmũhe thũmbĩ. Kwa sababu ya kazi nzuri. Nĩ tondũ wa wĩra mwega. Mungu uzima wabariki. Ngai wa muoyo amũrathime. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pastor. Ave. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina yangu naitwa hivyo wamesema Reverend Yohana Mburu na hudumu na Kenya Assemblies of God katika parish hii ya Daishi. Au jagia na Kenya Assemblies of God huko naishi. Na kama vile mnasikia wakisema tuliishi na Grace, nilikuwa secretary wake wa section. Au mara uga na Grace secretary wa na kina Wailimu. Kwa hivyo tumelelewa pamoja tu. Tulelewa hamwe kutoka Sabatia na mimi nilikuwa maji mazuri. Akiari maji. Kwa hivyo ilikuwa yote sawa. Amen. Na tukaja mahali pamoja. Mbarikiwe sana. Muradhimo. Kwa hivyo niko home. Mushie. Bwana bless you. Mwadhani ya roho osho. Bwana sana. Bwana asifiwe. Roho osho. Kama vile amesema. Togoga. Hao watoto wamelelewa pamoja. Tuleletwa hamwe. Bwana asifiwe. Bwana sana. Na amelelewa na huyu mzazi. Huyu mzazi tumenyonya hii. Amen. Haleluya. Na nikio tuigoko. Na ndiposa tuko hapa. Tumabararie. Tuwainue. Tumekire hinya. Tuwatenge nguvu. Haleluya. Bwana sana. Bwana asifiwe. Twende kama ugaye na rũciũ rũngĩ. Tumwambie Kamau Bwana na kesho nyingine. Hakuna jambo Bwana na nguvu mambo yote. Arehe na Ngai ni harĩ na muoyo na kuna Mungu, kuna mzima na kuishi. Bwana sana. Bwana tubariki. Twerwo Zipora nani mũruti wĩra ena kĩo. Tumeelezwa Zipora ikiwa mwenye bidii. Na kiugo kĩgai thĩinĩ wa Thimo 31. Na neno katika Mithali 31. Hau kĩanda nĩ kĩrauga mũtumia ngatha ndarĩagĩra ng'ũrũ wĩra irio ndarĩaga irio cia ũgũta. Bali neno linasema ya kwamba mama mwema hakuli chakula ambayo ni ya uvivu. Na nĩkĩaraganwo kĩo. Na nipoza anasifiwa. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana sana. Kiugo kĩgai nĩ kĩgĩkĩmĩga thĩinĩ wa Thimo. Neno linasema katika Mithali. Mũtumia ngatha. Mama mwema ni taji ya mumewe. Kwa hivyo huyu mama alikuwa taji ya Kamau. Haleluya. Bwana tubariki. Kwa hivyo kuna taji nyingine ya mbinguni. Atukuzwe sana. Timotheo anasema hivyo hapo chini. Na mama huaibisha mumewe. Katika mifupa yake. Neno hii imenenwa
Na yote ambayo imenenwa na Kamau na ya tribute. Mali tu ni kama udhini wa tribute. Kuonania Zipora darari woru. Ni kuonyeshana Zipora hakuwa sumbua. No arari kitu kiega. Lakini alikuwa kitu kizuri. Tutuika indo njega. Tuwe kitu kizuri. Mishine. Katika miji. Community ine. Katika watu. Makanisani. Negeda tureheo tobi. Ili tupewe taji. Soko tuero numero ile ito daktari. Kama vile tumeelezwa na daktari. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana sasa. Iduwa netweke ogwa eno nekata. Zote tuseme huyu ni mama mwema. Eno nekata. Huyu ni mama mwema. Hallelujah. Hallelujah. Na ete tekra kutuwekaka. Na kuwa mama mwema. Tunataka mtumia kebebe. Usiwe mama subua sumu. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana sasa. Lakini nimefikisha hapo. Bishop. Sisi tumefundishwa hali ya kutambua mafuta. Kucha uombe kwa sababu ya neno. Ukohoere tondu akiugo. Na ili mtumishi amke tupe. Nigetha ndungata yukire ituhe kiugo. Wewe ni mtu wa maajabu. Wewe ni mundu wa magania. Bwana asifiwe. Na ni lazima tutii mafuta iliyo hapa maana iko juu yetu sasa. Nginya tutie mafuta maria mari iguru ritu. Basi tuamini kwa jina la Bwana. Baba, asante maana hii ni jioni tunapokea neno kutoka mbinguni. Asante. Kwa neno moja ikawa wazi, ndio Bwana. Nchi ikawa imepambauka. Haleluya. Asante kwa neno moja utasaidia mama. Asante. Kwa neno moja utasaidia mtoto. Yes. Kwa neno moja utasaidia kijana. Amen. Baba, utatembea pamoja na mtumishi wako, utamtia mafuta na kuwa mwangaza mahali hapa. Tukapate neema ya neno lako. Amina. Tukapate uzima wa neno lako. Amen. Tukapate kibali ya neno lako. Amina. Tukasikie kwa masikio mawili, tukaone kwa macho mawili, tukasikie, tukabarikiwe. Amen. Tukajengwe, tukakutumikie. Amina. Asante maana tangaza anga ya baraka. Asante. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. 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 God bless you, Bishop. Bwana tukuzwe. Sasa tutainuka. Tuko bara na iguru. Na ili tumkaribishe mnenaji wa neno. Nela tugwate ogeni ndungata ya Ngai. Hallelujah. Susana. Bwana asifiwe. Arogocwo. Yero turathima. Bwana tubariki. Na turamuhurira tutamkaribisha na makofi ya hewa safi. Na tukumuthimira makofi maria maetagwo mariera riega. Amen. Hallelujah. Tujiandae. Tweharirie. Kifanya hivi tatu. Tuweka matatu. Tunaweka hewa safi. Tugathi haha. 1 2 3. 1 2 3. Hewa safi. 1 2 3. Hewa safi. 1 2 3. Hewa safi. Karibu mtumishi wa Mungu. Na ili wanene watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja sisi zote. Amen. Najua kwamba inawezekana umekaa chini, umechoka. Inawezekana umesikia baridi kama vile ambavyo nimekuwa nikisikia. Inawezekana unafikiria sasa vile utaanza kuondoka uelekee nyumbani. Lakini kama vile ambavyo mchungaji Esther amesema, tutajaribu iwezekanavyo tuone ya kwamba tumetumia muda ulio mfupi zaidi ili pia nasi tuweze kufika makwetu baada ya ibada ya siku ya leo. Sina maneno mengi ambayo nitazungumza kwa sababu ya Mama Budhia, kwa sababu nilizungumza siku ya Jumapili wakati ambapo nilipotembelea ile boma kule upande wa Kinoo. Na kama vile ambavyo imeelezwa, majina yangu mimi naitwa Pastor David Karanja. Nampenda Yesu, ni Bwana wa maisha yangu. Mimi ni mchungaji katika kanisa la KAG huko upande wa Kinoo. Na nampenda Yesu sana. Amen. Nafurahia kwa sababu nitapata tu muda mfupi nifanye siasa za Mungu pia. Hallelujah. Inawezekana nisijue sana za nchi, lakini kwa miaka yangu mingi ile neno ambao nimenena ni ile ambao inahusu Mungu. Kwa hivyo wacha nimnenee, nimzungumzie huyo Mungu ambaye aliniita katika huduma yake.
Bwana asifiwe. Kwa familia, kama vile ambavyo nilisema siku ya Jumapili, yawezekana maneno yetu yawe hataweza kufikia moyo wenu ndani, yawe ni maneno ambayo ni haba sana, lakini Mungu ambaye ndiye muumba wenu, sisi tukitoka hapa tutaelekea makwetu, lakini Mungu hataachana nyinyi. Nitaomba muliweke tumaini kubwa katika ndani ya Bwana. Mimi nilimpenda rais ambaye aliyekufa huko upande wa Tanzania, alikuwa rafiki yangu, Pombe Magufuli. Na nilimpenda kwa sababu ya jambo moja, katika mikutano yake yote ya siasa alimweka Mungu mbele. Amen. Na kwa hivyo jambo ambalo ningewahimiza ni kwamba ni kumweka Mungu mbele katika ndani ya maisha yenu. Haya maneno ambaye tumeyasikia kuhusu dada wetu ambaye ameenda zake ni maneno mazuri. Tungesema miaka yake 47 aliitumia kwa njia ambayo inayofaa. Hakuishi miaka mingi, lakini ile ambayo alifanya na maneno ambayo mayanena hapa ni maneno ya kuonyesha ya kwamba alitumia miaka yake 47 kwa njia ambayo inayofaa. Nasemekana aliipenda kazi yake, alikuwa mcha Mungu, alipenda familia yake, alikuwa mama mpole, hakuwa anaongea sana. Na miaka hiyo yote imejumulishwa na watu wengi ambao wamemjua kwa njia tofauti na njia nyingi, na wamezungumzia haya mambo yote. Aliachana nasi tarehe 17 Julai. Kile ambacho tumeachiwa hapa ni mwili, na ile haki ambayo tunaweza tukaitendea huu mwili ni kuuzika, sio jambo lingine. Ingawa nimesikia alazwe mahali pema peponi, hapo sikukubaliana na hilo jambo. Kama huyu dada alimpenda Yesu, amelala katika ndani ya Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale waliandika hapo wangerekebisha kidogo. Nitanena neno fupi sana kama vile ambavyo nimewaelezea. Neno ambalo inapatikana katika kitabu cha Ayubu sura ya 14. Neno linasema ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache, nazo zimejaa taabu. Uchanua kama ua, kisha unyauka. Huwa kama kivuli kipitacho upesi, wala hadumu. Si zote ambao tuko mahali hapa, zote tumezaliwa na mwanamke. Na kama zote tumezaliwa na mwanamke, hili neno linanizungumzia mimi na hili neno linakuzungumzia wewe, kwa sababu wewe umezaliwa na mwanamke. Yule mtu ambaye aliandika haya maneno pia ni mtu ambaye alizaliwa na mwanamke. Ni mtu ambaye alijua baraka, ni mtu ambaye alijua taabu. Ukisoma mwanzo wa kitabu cha Ayubu, kinazungumzia kuhusu mtu ambaye alikuwa amebarikiwa, mtu ambaye alikuwa na mali, mtu ambaye alikuwa na afya njema, na mtu ambaye aliheshimika katika mji ule ambaye alikuwa anakaa. Lakini Biblia inazungumzia ya kwamba mambo yalifika mahali yakabadilika, na katika ndani ya maisha ya Ayubu akapatwa na shida nyingi, akapoteza watoto na mali yote ambayo alikuwa naye, na pia afya yake ikadhoofika, mpaka mke wake akamwambia kwamba hakuna haja ya kuendelea kumtumainia Bwana, na akamwambia ni vizuri mlaani Mungu
ili pia uweze kufa. Lakini Ayubu kuna maneno ambayo alisema, na haya maneno yanajumulisha maneno ambayo tunayasema kila wakati, ya kwamba wakati ambapo ulipozaliwa haukuzaliwa na chochote, na wakati ambapo utakapotoka katika ulimwengu hautatoka na jambo lolote. Na kwa hivyo katika sura ya 14, baada ya huyu mtu wa Mungu alikuwa amepata mateso mengi na alikuwa amepitia katika shida nyingi, akaandika akasema ya kwamba yule mtu ambaye amezaliwa na mwanamke, huyo mtu siku zake ni chache. Inawezekana tuseme ya kwamba tunao muda mrefu. Biblia inatukumbusha ya kwamba muda tulio nao ni mfupi sana. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, kinaongea kuhusu watu ambao waliishi miaka mingi, watu ambao waliishi miaka 900. Lakini Biblia inasema ya kwamba baada ya kuishi hiyo miaka yote pia nao walikufa. Na ukiangalia vizuri utaona ya kwamba wengine walioa wakiwa na zaidi ya miaka 300. Kwa hivyo walikuwa wanapata watoto wakiwa na miaka zaidi ya 300. Siku hizi ukiwa umeishi sana, na pia tutasema ya kwamba wewe umebarikiwa, ni ukipitisha miaka 70. Ukiangalia utakuwa umeishi theluthi moja kati ya 7 au 8 kwa wale ambao waliishi miaka 900. Siku moja nilihudhuria mazishi ya mzee ambaye aliishi miaka 86, na nikaambia mmoja watoto wake ya kwamba huyo alikuwa amebarikiwa na miaka mingi. Akaniambia kwamba lakini hakuwa na miaka mingi ya kukufa. Ningesema Sipora hakuwa ameishi miaka mingi ya kukufa. Lakini tumekuja hapa siku ya leo kwa sababu yeye alizaliwa na mwanamke, na Biblia inasema ya kwamba mtu yeyote ambaye amezaliwa na mwanamke siku zake ni fupi sana. Pia Biblia inasema ya kwamba ni siku ambazo ziko na shida nyingi. Tumesoma katika historia miaka 9 amekuwa akisumbuka kwa sababu ya afya ya mwili wake. Na miaka 9 ni miaka mingi. Amejaribu lolote, tumeambiwa na daktari ya kwamba ameenda hospitali zote ambazo ni hospitali nzuri hapa nchini Kenya. Nimesoma ameenda Akani, ameenda Kenyatta, ameenda Kijabi. Kwa hivyo utaona ya kwamba familia yake imefanya chochote ambacho wangeweza ili dada wetu Sipora akaweze kuishi. Lakini tarehe 17 Julai siku yake ilifika mwisho na akatuaga. Kwa hivyo siku ambazo mwanadamu anaishi ni siku ambazo ni chache sana. Na kwa hivyo usiangalie maisha uone ya kwamba kama utaishi milele. Mwandishi mmoja wa kitabu cha Zaburi aliandika akasema ya kwamba Mungu nifundishe niweze kuhesabu siku zangu. Na ni vizuri tujizoeze kuanza kuhesabu siku zetu, kwa sababu hatuna siku nyingi za kuishi katika huu ulimwengu. Kama umefikisha miaka 70, mwambie Mungu ni asante. Kama ni 80, mwambie Mungu ni asante. Lakini ukienda hata katika makaburi mengi huko upande wa Lang'ata, utakuta ni wachache sana. Ukienda ukisoma hiyo misaraba, utakuta ya kwamba sio wengi wanafikisha miaka 60. Katika nchi yetu sijui kama kumeongezeka, tarakimu zilikuwa zinasema ya kwamba mwanaume kati ya wanaume ile tunaita average, miaka ambao anaishi ilikuwa ni miaka 56. Kwa hivyo ukiwa umefikisha miaka 56 wewe unajua umebarikiwa kuwa mwanaume. Wamama wanakaa miaka mingi kutushinda kwa sababu pia tarakimu zao ziko juu kushinda zetu. Lakini zote tukijumulisha pamoja, Biblia inatuambia kwamba siku zetu ni chache sana na zimejawa na shida nyingi.
Biblia inasema ya kwamba maisha yetu ni kama ua ambalo huchanuka asubuhi. Ukiliangalia asubuhi ni ua ambalo linatabasamu sana. Lakini Biblia inasema ya kwamba ikifika jioni lile ua inaanza kunyauka. Hata haya maua ambayo yamewekwa juu ya jeneza, ukija kesho utakuja imeanza kunyauka. Hivyo ndivyo maisha yetu yalivyo. Pia Biblia inazungumzia, inasema ya kwamba maisha yetu ni kama kifuli, kinaenda haraka sana. Hivyo ndivyo maisha yetu inapita haraka sana. Kwa hivyo ni vizuri wewe ambao unasikia siku ya leo ujiulishe maisha yako ya nyumae itakuwaje. Mchungaji mmoja amesema hapa kutoka upande wa Mogotio ya kwamba kubarikiwa ni wale ambao wanakufa katika ndani ya Bwana. Ni wale ambao wameshaliweka tumaini lao katika ndani ya Bwana. Ni wale ambao wameshampokea Kristo katika ndani ya maisha yao na kumfanya awe Bwana katika ndani ya maisha yao. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu huu alimtoa mwanae wa pekee ambaye alikufa kwa sababu yetu. Hiyo ndio thibitisho la upendo mkuu wa Mungu katika ndani ya maisha yetu. Kwa hivyo tukiangalia maisha yetu inatuonyesha ya kwamba kwa sababu maisha yetu ni mafupi sana, ni lazima tuliweke tumaini letu katika ndani ya Bwana. Na Biblia inasema ya kwamba vile ambavyo anaishi ndivyo ambavyo nasi pia tutaishi. Mwandishi akaandika akasema ya kwamba hata kama hatujui vile ambavyo kutakavyokuwa nyumae, lakini kuna kitu kimoja ambacho tunakifahamu, ya kwamba wakati ambapo Kristo atakapofunuliwa tutafanana pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Jambo langu la mwisho ni kuambia kwamba mhubiri mmoja katika kitabu ambaye katika kitabu kinaitwa cha Mhubiri, mtu ambaye alikuwa na hekima kuu na hekima ya ajabu, alitazama maisha ya mwanadamu katika sura ya 11 na akasema haya maneno. Akasema maisha ya mwanadamu siku za nyumae imejawa na shida nyingi sana. Akasema ya kwamba, analitaja kuhusu sehemu zetu za mwili, ya kwamba kuna wakati ambapo sehemu za mwili wako zitaanza kukosa nguvu. Kuna wakati ambapo miguu yako itashindwa kukusikilia ile ambayo umetembea nayo kwa miaka mingi. Kuna wakati ambapo utajaribu kuamuka, itabidi utafute mkogojo ndio uweze kujisaidia, ndio uweze kusimama. Mwandishi akasema ya kwamba hiyo ni ishara ya kwamba wanadamu siku zake za nyumae zimejawa na shida nyingi. Kuna wakati nilienda mahali nikaambia watu, wakati ambapo utakaporuka mahali ulikuwa unaruka na ukute umeruka lakini haukufikia mahali ulikuwa unafikia, ujue chanzo ya shida. Shida zimeanza kufanya nini? Kukutembelea. Kuna wakati nasema ya kwamba macho yangu inaona mbali, lakini kuna wakati utabidi utafute macho ndio jiongezee, kwa sababu ile hizi dirisha ambazo tunaita dirisha za nuru zitaanza kukosa kuona mbali, na huo ndio mwanzo wa kuambia kwamba shida zinaingia katika ndani ya mwili wako. Wala watu ambao wako hapa, tumekaa hapa, ninajua ya kwamba kuna mtu ambaye anasema na mahali pale pananiuma pameanza, na baki yake anajua akimbia kwa daktari aende anunue dawa. Ni kwa sababu maisha ya mwanadamu imejawa na shida. Ni kama ua ambalo huchanuka lakini pia hunyauka. Ni kama kivuli ambacho kinapita kwa haraka sana. Ni kitu gani kingine ambacho huyu mtu mwenye hekima aliona mambo mengi? Alisema mwisho wake, alisema ya kwamba muogope muumba wako. Akasema ya kwamba hicho ndio chanzo cha hekima kwako kama mwanadamu. Kwa hivyo ningeomba siku hii ya leo
wewe ambao umesikia hii sauti, ni kuzungumzia ya kwamba tengeneza urafiki wako na Bwana. Haleluya. Tumezungumzia kuhusu huyu dada, kile kitu ambacho kimefanya mabadiliko sio ile biashara na kazi ambazo alikuwa akizifanya, lakini kwa sababu alimpenda Yesu katika ndani ya maisha yake. Hilo ndio jambo ambalo limeleta ile tunaita transformation katika ndani ya maisha yake. Kwa hivyo na ambao unanisikia leo na haujafanya uamuzi, haujampokea Kristo kama Bwana wa maisha yako, hii ndio siku, kwa sababu wewe unaisikia hii sauti. Ukisha lala kwa jeneza, hata tukija tuhubiri, tufanye maombi aina gani, hayo maombi yote hata kusaidia. Lakini siku ya leo Mungu amekupatia nafasi ya kwamba unaweza ukafanya kauli na ukaweza kubadilisha maisha yako na kumfuata Kristo katika ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Wacha tuombe. Bwana wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu Bwana kwa sababu ya neno lako ambao tumelisikia adhuhuri hii ya leo. Tunaomba ya kwamba hii mbegu ambayo tumeipanda Mungu Bwana ikaweza kuchipuka kutoka ndani ya roho za watu wako, na ndio Mungu Bwana wakaweza kufahamu na kuona upendo wako ulivyo mwingi, na vile ambavyo unawapenda Mungu Bwana wetu wa ajabu. Kama vile ambavyo tuko na mfano siku ya leo, tumekuja kusindikiza huu mwili na kuupatia heshima ya mwisho. Tunajua kwamba hii ndio njia ambayo kila mmoja wetu anaifuata kama kadubeta haitakuwa imelia. Tunaomba Mungu Bwana utusaidie sisi, na ndio Mungu Bwana tukaweza kufikiria Mungu Bwana, tusije tukamezwa na tamaa za ulimwengu, lakini Mungu wetu wa mbinguni tuinue roho zetu na tuzielekeze kwako, kwa sababu ndiye Bwana wetu na Mungu wetu. Tunakushukuru, tunakuabudu, tunasema ni asante, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi na Bwana tumeomba. Amen. Tuseme amen zote. Amen. Amen. Ndio nimuite Esther, ningeomba familia waamuke sasa wakuje tuombe pamoja nao, ndio baadaye sasa tuanze safari ya kwenda kupumzisha huu mwili wa dada wetu. Familia mahali iko inuke haraka sana, kwa sababu pia saa zimekimbia sana. Baba Kamau, Baba Budhia, watoto John, kwa sababu yale maombi ambayo kile kitu ambacho na tukawapatia ni maombi. Maombi ndio jambo ambalo tunaweza tukawapatia, tukasimama pamoja nanyi, kwa sababu ati hadu hake toke mutiga tigatumutigire hali Jehova mwathani arogocwo. Lakini tuje pande hii na niuliza watumishi wa Mungu wasimame, yule mtumishi ambaye atatuongoza katika maombi aje, ndio achukue hii nafasi, na ndio tumkubali dada wetu Esther ndio atufanyie ile tunaita the final rites za kupumzisha mwili. Naona kama hii sio familia yote. Familia kuna wengine walikuwa wanamuita auntie, kuna walimuita John. Hakuna kitu kingine cha muhimu ambacho nasi tukawapatia siku ya leo isipokuwa ni maombi peke yake. Maombi. Tukiwaombea siku ya leo, inawezekana hata miaka ingine 20 itakuja, mtakumbuka yale maneno ambayo atanenwa hapa, na mtasema ya kwamba lile neno ambalo lizungumzwa katika siku ile limetutia nguvu, limetusaidia kusimama imara katika ndani ya Bwana. Amen. Wacha tupatie mtumishi wa Bwana nafasi ndio aombe baraka kwa sababu ya hii familia, ili Mungu aendelee kuwapatia nguvu wakati ambao ni wa majonzi makubwa katika ndani ya mioyo yao. Haya, tuamini na tuombe. Naomba wachungaji wawasindikie wapendwa hawa ili tuweze kunena baraka juu ya maisha yao. Mfalme uishie milele na muumba wetu, katika jina la Yesu Kristo, tuna kila sababu ya kukuinua na kukushukuru mchana huu wa leo, maana wewe ni Mungu na kando na wewe hakuna Mungu mwingine kama wewe. Mfalme, tumekutenganisha na miungu yote inayoabudiwa katika ulimwengu, tukijua wewe ni Mungu unayesikia, wewe ni Mungu unayejibu maombi, wewe ni Mungu unayechunguza mioyo ya wakupendao na kutimiza haja za mioyo yao. Baba, tunasimama kinyume
na kila nguvu zote za giza ambazo zinaweza simama juu ya familia hii na kuondoa na kujipangia jama ya kuwapokonya wapendwa wao. Baba, tunanena siku ya leo ya kwamba sababu zote ambazo zimesababisha dada wetu Zipora akaondoka, haitatumika njia kama hiyo tena. Shetani hatatumia hiyo njia iwe ndiyo njia ya kuondoa familia hii. Watashiba siku zao. Ugonjwa huu hautakuwa ndiyo mlango ya kuondoa watoto na jamii hii Bwana. Kwa utukufu wa jina lako tunawaficha mikononi mwako, ili Baba wakalindwe na watoto hawa wakashiba maisha yao, na mzee huyu akashiba maisha yake kwa utukufu wa jina lako, na familia yote iliyosalia ikauona wema wa Mungu, ikaona nguvu za Mungu. Na leo tunanena kutulia tulituli kwa dada wetu Zipora. Hataweza kuwasumbua hawa kwa kuwatembelea usiku, kwa kuwasumbua katika ndoto na maono. Baba, utampumzisha, na ili wapendwa hawa waishi salama na wakugojee. Tawala katika mioyo yao, tawala katika maisha yao, kuwa Mungu wao. Ninaamini Bwana utaziba pengo kwa mahali Zipora azisimamia. Bwana, waliomwita mama, Bwana utasimama. Utakuwa msaada wa mama katika jamii hii. Utakuwa msaada wa dada katika familia hizi. Utakuwa msaada katika kila sehemu, na utaziba pengo hii, na watahisi nguvu zako kwa kila sehemu Bwana. Mahali popote alisimamia na kushikilia, Bwana wa mbinguni utashikilia, na utawapa amani tosha na amani ya Mungu. Kwa pamoja tumezunguka familia hii na damu ya Yesu Kristo. Twawaficha mikononi mwako. Tomba neema yako. Hakuna chochote kitakwama katika maisha, na mipango uliyokuwa nayo juu yao itaendelea sawa kwa utukufu wa jina lako. Walinde na wape amani, na nguvu zako zikawalinda. Na zaidi ya yote Bwana, ukawavutia sana katika ufalme wa Mungu, ili nyumba hii iitanishwe na wewe na iendelee kuwa jamii inayochagua kutumikia Bwana siku zote za maisha yao. Uendelee kuwainua na kuwalinda, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Kasisi Esther. Bwana asifiwe. Tumpigie mchungaji makofi ya kumwambia ni asante, maana ametupa neno nzuri ya kutuelekesha kwa Mungu na kujiandaa kwa sababu ya safari ya kwenda juu mbinguni. Kwa hivyo sasa hatutakawia, tutainuka. Wenye wanabeba jeneza watakaribia, waondoke na ili wasunguke sanduku, na ili tubembe na wenye watakuwa mbele ni wachungaji, na familia itafuata, na tena wengine watatufuata, na ili tufanye jambo la mwisho kama vile neno la sema, tulipotoka kwenye udongo tutarudi. Kwa hivyo tunaenda kupumzisha mwili wa dada yetu, na ili arare, na tunajua kwamba na nituramenya ati akome Karubeta ikilia, Karubeta kahuho atasikia mbele yetu tukiwa uhai, ni akaigwa mbere itu ithu tugakorwo twi muoyo. Kwa hivyo ni vyema kukaa ndani ya Bwana, uguo ni wega gwikara thiini wa Ngai, na ili uweze kuisikilia ile Karubeta, nitho kaigwa Karubeta ninanena ndio wenye wana ndirari uguo nigetha aria maroya mwiri tukaribie, tukuhiririe. Bwana asifiwe, arogocwo. Na wachungaji wa jimbo arithi mwiharirie ili tuenende mbele ya jeneza, na familia ya nayo watufuate, na ili tumalizie kazi nigetha turikirie wira uyu. Ninadekea kwamba kuna mwenye tatu nä tå remenyithio kwä na å rä å gå cokagia ngatho Kabu. Kabu
Kabu. Kabu. Tunaona mathaa nĩ thire ikiria nyoni we. Ikiria yote yalikuwa imemalizika. Tũgwĩciragia nĩ mũkũrĩkĩtie. Cokagio mbere ibada ndĩtuĩkanagio. Ibada ya thira ndĩtuĩkanagio. Nĩ harĩa twambire kũrĩa ũmũthĩ ithe witũ. Ithe witũ akũrĩ. Ule racokia ngatho anaitwa wa Karede. Wa Githitu. Anarudisha shukrani kwa Mungu kwanza kabisa kwa sababu ya siku njema na hewa nzuri. Hatukutoa jasho, hatujanyeshewa, ametufikisha hapo. Pili ni kwa sababu ya wachungaji Reverend Esther wa KG Warugu na waliotoka Nairobi na Kino amukira igatho citu. Oriogegiu tulikuwa tumesimamiwa na security tight na wasiwasi. Iteri wa mukire ngatho citu alia daroro wasoni familia ya Bunei turacokia ngatho tondu uria mwatuheire muiritu agituika ruhonge rwa mucio. Mimi nawaambia asante. Ndiramwira ni wega, ni wega, ni wega. Na sio ati kwa sababu Zipora ametuacha. Na pia tondu Zipora ni atutiga. Kuja kututembelea. Ate mukire gutucerera. Tutafunga hii milango hapana. Nitukuhinga milango ino acha. Nituramwara kamu kama wana familia ya Budia Kafu. Ta familia ya Mark Budia Kafu. Haya, wale wengine ni majirani. Aria ngene itura. Majirani kutoka Kino kwenye Kamau ndugu yetu alikuwa akiishi. Kuria Kamau witu araikaraga. Nawarudisha shukrani. Ndiramucokeria ngatho. Ni tondu wa uria uria muramunyitirire muramurehe gĩikaro gĩkĩ. No ndiracokia ngatho nĩ tondu wa aikari a Naici uria mutunyitirire. Ngai amurathime na mukorwo mwikionereria kiega ona mahinda macio mangĩ. Kamati yothe, kamati ya Naici yothe, kamati ya Nairobi amukira ngatho citu tumutariho tutingihotete gubanga tutinginyitite haria tukinyite. Sabatia andu acia ushirika ucio wa thabu nie gwakwa ndirauga ni wega ni tondu wa kwitirira ni tondu wa mahoya na indo cianyu kwirutira mumejitore hari na mari na mugatuhe mugatumira Ngai wa kirathimo amukiririe na muhe wendo ucio kuri ndagitari iria ciradungata dada witu Zipora. Ni turamenya ni murekire kiundu kiria muragirirwo gwika na murahota kugeria kuhonokia muturire wa mwari wa ithe witu. No ni tondu uguo turauga omwe muturire wa mundu witu meguoko-ini kwa Ngai. Maisha ma Zipora rurakinya muciria. Ni wega ni tondu wa kugeria kwanyu, ni wega ni tondu wa utungata wanyu, ni wega ni tondu wa wendo ucio murari naguo. Mwisho ariũ a nyina na arĩ a nyina aciari aitu othe ndĩramucokeria ngatho
Ndamucokeria ngatho na mucokeria ngatho na ngauga Ngai uria utanahaga uria wothe wi gikaro giki na mucokanĩrie hamwe nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega. Haya, inywe ni nyinyi mnachukua jeneza? Hebu ondokeni kidogo niwaonyeshe. Kanyaga inakuja sasa. Yeah, wenye kuchukua jeneza tuamke. Alea maro ya mwili. Alea maro ya mwili. Wanaochukua mwili hivi kujeni hivi. Tujipange hapa.
wega nĩ tondũ nĩ twakinya gĩkĩro kĩngĩ na maombi tũgũkorwo na mahoya na ili mwili uteremshwe nĩgetha mwĩrĩ ũharũrũkio na ili tuweze kuendelea nĩgetha tũthiĩ na mbere. Tũhoerwo. Tunakushukuru Baba wa mbingu na nchi. Amina. Kwa nafasi nzuri ambayo umetupa. Amen. Ili Baba tukapata kumuaga huyu dada wetu. Amina. Na mama wetu na dada wetu. Amen. Ni asante kwa sababu ahadi yako ni kwamba mwili ama mchanga utarudi kwenye mchanga. Na Bwana, tumekuja wote kama jamii na marafiki kumsindikiza huyu dada wetu. Amina. Tunapofanya sasa ibada hii ya mwisho, tunaomba wingu la simanzi likaondoka, wafariji na uwatie nguvu wapendwa hawa. Amen. Na ili Bwana utukufu wako ukaendelea kuonekana. Amen. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana sasa. Sasa tuteremshwe mwili ni uharũrũkio na tũthiĩ na mbere na kĩgoco hawa. Tuweke nguvu na nĩ wega kwĩkĩra hinya maana tunajua nĩ tondũ tũmenyete tuna siku yetu twĩna mũthĩ witũ na ithuĩ. Kwa nguvu na kuvumilia nĩ wega kwĩkĩra hinya na gũkirĩrĩria. Ngai arogocwo. Hallelujah. Hallelujah. Asante kwa sababu tumefika sasa kipindi kingine. Nĩ wega nĩ tondũ twakinya gĩkĩro kĩngĩ. Na hakika neno lilituambia kwamba na tondũ kiugo tumenyithirie wega sisi ni kama ua. Ithuĩ tũtariĩ ta nyeki. Wakati ambapo tumesimama na hĩndĩ ĩno tũrũgamĩte tuna nguvu ya kusimama. Twĩna hinya wa kũrũgama. Na wakati pumzi itakapotoka ndani yetu na hĩndĩ ĩrĩa mĩhũmũ ĩrĩthenga thĩinĩ witũ tutakuwa hatuna nguvu tena ya kusimama. Tũtirĩkorwo na hinya rĩngĩ wa kũrũgama. Kwa hivyo wakati una nguvu ũguo hĩndĩ ĩrĩa wĩna hinya ni vyema kutenda mema. Nĩ wega gwĩka maũndũ mega. Ni vyema kumtumainia Mungu. Nĩ wega kwĩrĩgĩrĩra Ngai. Ni vyema kujitoa na kujipeana kwa Mungu. Nĩ wega kwĩruta na kũneana harĩ Ngai. Damu ya Yesu Kristo. Nĩ tondũ thakame ya Jesu ilitiririka msalabani yaitĩkire mũthabari-inĩ kwa ajili ya kila mmoja. Nĩ tondũ wa ũmwe witũ. Kwa hivyo ni vyema ũguo nĩ wega kujuana na Bwana, kwĩmenyana na Ngai na kuenda pamoja na Bwana na gũtwarana na Ngai. Nitasoma neno ngũthoma kiugo katika kitabu cha Mwanzo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 3 aya yake 19. 19. Neno nasema ya kwamba kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudi ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana mavumbi wewe, nawe mavumbi utarudi. Bwana asifiwe. Ngai arogocwo. Tunajua ya kwamba turamenya atĩ
Huyu alitoka kwenye mavumbi. Oyo umire rokongo-ini. Na alikuwa akijitahidi na kufanya kazi yote kwa sababu ya kujitahidi ili akure na apate raha katika ulimwengu. Na ni alirutanagira njira ciothe nigetha ekenie no na muturire no wathi na mbere. Na ilikuwa ni kwa sababu neno la Mungu linasema utakula kutoka kwa jasho lako. Na tondu kio kiuga uriria kuma thithino ya mino ya. Hadi utakaporudi kwenye mavumbi. O nginya hindi ria ugacoka rokongo-ini. Sasa tutaurudisha mwili kwenye mavumbi. Ni tugucokia mwili rokongo-ini. Haleluya. Haleluya. Nasi tukibaki na ithu twatigara uwe ukikumbuka ya kwamba umenyage ati kuna siku yako, kwina muthenya waku, na ni heri kurara na ni wega gukoma ukiwa na ushirika na Mungu, wina ngwataniro na Ngai, maana hutapotea. ni tondu ndukora. Bwana arogocwo. Ningeuliza wachungaji watupe mchango. Ningiuria arithi moe tiri na familia wachukue. Family. Baba, Kamau. Kamau. Watoto, mama. Na ciana na mami. Mami wa Kabu. Na ari a nyina na ari a nyina. Kuja. Tuombe. Bora. Sawa. Kudia. Poa. Hili jambo tunalifanya kwa sababu ni maandishi imesema. Odo turaweka tondu ni maandiko. Na kwa sababu maandishi imesema vile. Tondu maandiko ni mauga uguo. Na tumepewa ile nafasi. Na nituhetwo ihinda riu. Kwa hivyo sisi sote turudishe mwili mavumbi kwa mavumbi. Reke tucokie tiri-ini. Ukogoro kogoro. Toka hapo, ngoja kwanza. Wenye wana ile miaka. Aria mena miaka iria turaria kanyamu. Miaka yake. Miaka ino? Yoyo. Ayo kai. Nipe heshima hiyo. Visirika. Haraka haraka ndio tuendelee. Tuwafungulie wengine. Visirika. 7 years. Tufuate miaka hiyo. Amujitaki kujitokesha. Good. Sawa, mami, wazee wa miaka ile ya 70. Ali tuna wazazi wawili. Wale tunakula 70. Ndio roro. Wazee waweke na sasa wengine tuweke. Hao akiweka wengine tuweke na tuweke na kuimba. Tuendelee na sifa.
Walio na maua tafadhali. Kujeni. Weka maua kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Weka. Sawa. Kulikuwa na ingine ya ile ya Kolosi. Na hii mjua si msalaba tunapanda. Naomba mwachilie waya mama. Ya kiririkano. Sawa? Sio msalaba tunapanda. Hii ingine inafaa mzee aweke. Hii. Kamau. Hebu nitie Kamau. Wacha niweke. Lakini bure. Kirevi. Oh. Kirevi. Kamu. Da na kuhujiria wewe. Ukauirira rĩrĩa kanitha. Naweka maua kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kinyata uona kinya one. Grace, thank you Grace. Abotike kirega. Girethi, ukai munyitanire nini? Na kama No kohe mwana kwiko. mwana. Guthia. Oka Kamau unyite haha mbere. Rĩu rĩngĩ nĩ rĩa kũrĩ manyi family nĩ mũndũ kĩrenga kĩrĩho kĩrenga yĩrĩra alafu hii ingine ya cafeteria kujeni cafeteria kujeni okai wapendwa okai mumudirire okai utumishi kwa wote. Okai. Oi. Huyo. Naweza pita huko mpande kama hakuna njia. Pasta. Thank you. Thank you. Udah ada yang
Oya hade. Tushukuru. Tunaomba. Giki no kirindi no guo kwirirwo nimekwanjia kumumia ngari. Ngai tuhoe ithuĩ tutigarĩte. Ngai, mũndũ mũrathima nĩ mũrathi. Mũndũ wa kĩrĩa mũndũ. Haha ũguo. Mũhande haha. Hadai, mũndũ ũrĩa kwenda bahari nĩ ahande. Ona ũngĩmathecereria rĩ, matakĩrĩ na thĩna, ndũmathecererie ũguo, nĩ tũkũmenya atĩ gũthondeka thĩna. Haya, athecereria. Hosta hoithia. Tuamini na tuombe. Ngai wa arĩa marĩ mwene twatĩa mawĩko maku, ũihũrĩtwo nĩ tha nyingĩ no kaihũrũ nĩ ũkaru. Baba witũ nĩ tũkũririo korwo na kĩambĩrĩria kĩega baba witũ, kĩrĩa kĩna roho na kĩrĩa kĩagĩke na roho. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũhotithia wĩra ũrĩa uma mbere itũ. Jehova Ngai nĩ wacoka na igoti ritũ Mwathani. Tũhotithie rĩu tũkiumagara mũthamaki wa thayũ. Arĩa mekumagara na ngari na kibikibi na magũrũ. Jehova Ngai tũhoya tha cia rũgendo. O mũndũ akinyie thĩinĩ wa ikaro yake Ngai, ũkorwo ũkinyĩte kuo mbere, rũgoci ciothe na gĩtĩo cimoka-inĩ maku. Itigana nĩ tũgũtigana mũthĩ wa ũmũthĩ. Mũrungu enda tuonane mũthĩ ũngĩ. Rũgoci na gĩtĩo cimoka-inĩ maku. Maũndũ mothe na mĩbango yothe twamiga moko-inĩ maku. Tũmenyete wĩ kĩhoti wa mothe. Kũigua nĩ ũigua kĩgongona, kũhingia nĩ ũkũhingia. Na nĩ ũteta-inĩ waku mũtheru. Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia, ndagũcokeria ngatho. Amen. Mubarikiwe sana. Thank you mũno Ngai.